Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. Yeah, my number is on my bio. You go to my profile, you see the word phone, you press it. Itakuleta hadi kwa WhatsApp yangu. So, where are you getting me from? Yeah. Hii show ni ya kufungua watu macho. People are given a chance to share their first-hand experience about girl facts. From which country, wherever you are in the Middle East, you are allowed to share your experience. So you can tap the screen, share the video. The moment we reach 2,000 likes, we start the show. So unanipata ukiwa wapi? Tap the screen. I can see we are heading 1,000 likes already. Hapa sio kuboeka, hapa ni kucheka, positive vibes only, na watu kufunguka roho. Mama Keoti, karibu sana, nimekuona. Tap the screen, share the video. Tap the screen, ndio tusihang by the way, tap the screen kabisa. Tunataka kuanza show. Mama Oti, jana nilikuwa na kupandisha kwa guest lakini sikuona ulienda aje. Nilikuwa nataka, kuna watu walikuwa nasema ulikuwa na information fulani. Basi sikuweza kukuona hata kwa guest. Kwa requests. So, tap the screen to kuanza. Na come from. Mimi na kanga. Hi Mom Deborah. Mambo. Poa. Ukoje? Niko poa. Na si umefurahia? Niko poa. Ah. Hapa ni furaha tu. Nafurahia. Uko wapi? Kazi. Niko job. Uko job wapi? Nafanyanga sewerage. Oh, unafanya kwa sewerage. Wapi hapo? Side gani? Embu. Eh? Embu? Embu. Ah, watu wa Embu wako aje? Wako poa, labda wa uko. Wewe uko wapi? Mimi si niko tu nyumbani. Nyumbani ni wapi? Ujui nyumbani? Mm-mm. Ah, mi nakaa Nyamira. Nakaa Nyamira. Nyamira kante. Yeah. Nashukuru kukuona. Ah, umeniona mara ngapi? Leo, live. Ni leo tu umeniona? Leo ni mara ya kwanza? Lakini nakuonanga online ukiongea. Ah, ninaongeanga nini? Mama. Yeah? Mambo. Yeah. Na watu wale wako manju. Maju gani USA? Masaundi. Yeah. Nasikianga ukisema makandara sijui kandara ni kandara ama unasemanga nani sijui ni akina nani. Unasema makandara makandara tu. Sijui ama ni makandara ama unasemanga nani? Siwajui. Lakini si huwa unanisikiza tu kitu inaisha. Nakusikizanga tu. Naacha maswali. Uliza. Sasa ile maswali ule unabakingi nao uulize saa hii tu. Ni sijui nasikianga makandara. Sijui ama ni darandara. Sijui. Sijui ni kimoja.
lakini sio Nasikia kama majina unasikia tu mavocabulary zingine moto moto. nasikia kama Kiingereza. Hapo umeniweza, sikudanganyi. Hapo umeniweza. Nakupenda bure. Asante. So kwa hivyo kumaanisha watu, kuna watu embo wanani huwa wanani watch. Guys, mnaona mimi nimeenda hadi Embu, watu wa Embu hadi wanani watch. Nimefurahia sana by the way. Unaitwa nani? Ann. Mbati hapo ni some student. Hiyo ni ngumu. Hiyo jina lako kwanza nimeshindwa kusoma. Imebidi sasa nikuulize tu. Si unasoma hapo juu? Ni ngumu. Sasa inaanza na P na X bana. Mimi nitaweza kusoma? Eti nasimamia S. Ah. Lakini uko salama? Mliko poa? Nashukuru Mungu. Amina. Kuna mtu anasema utaenda USA mama, utaenda hiyo majuu yenyewe original, utafika hiyo majuu original. Wacha na hii Amina. mandala yenye unasema. Utafika USA. Hiyo madarandara ni nini? Hiyo makandarandara ni nini? Si ni makandarandara au unasemanga nani? Nimejua jina lenye unasema. Ni gani? Ile jina ninasema inaitwa Dalala. Hiyo ni nini? Hiyo tu ndio nataka kujua. Hiyo peke yake. Kwa sababu Dalala. ni Dalala. Hiyo ni nini? Lakini si ufike majuu kwanza ndio ujue hiyo mawaza. Huyo ni vocabulary ya watu wa majuu. Hapana, naweza enda nikiambua ni ya majuu iwe nyingine. Uko na mpango wa kwenda majuu? Nilikuwa nao nikasikia vile watu wanateswa nikaacha. Oh, sasa si hata usijue hiyo mavocabulary za huko. Sasa kama uendi takusaidia wapi? Ama mimi nikuambie tu, nikuambie dalala anafaa kuitwa dalali tu. Ni msichana mwenye ako na nyumba yake pale nje, ana hosti wale wenye wametoroka. Wenye wametoroka wanaitwa Kemboi. Dalala ako na nyumba. Hata hiyo Kemboi. Ana Askianga Makemboi, Ndalala, Kemboi, sana shindwa. Hiyo ni nini? Sasa umejua. So ile siku roho yako itabadilika, useme unaenda majuu. Usikubali kukua Kemboi. Kemboi ni ule mwenye ametoroka kazini, anaenda na host. Dalala ni ule mwenye anamhost ya. Sasa wewe ukienda huko utakuwa jedid. Jedid sasa ni mgeni, wewe unachapa kazi ndani. Sawa. Nisibishane na boss, si ndio? Bosi ni wa kuheshimika. Bosi wako akikulipa pesa unaenda unampigia magoti unamwambia asante. Na ni mimi nimefanya kazi. Kwani kuna ubaya? Breadwinner, hi like mom, hi Maram, Angie, how are you? Kwani ukiwa umefanya kazi hauwezi shukuru utajiri akikulipa mshahara? Nashukuru lakini si hiyo ni haki yangu. Okay. Lady Gosha anakuambia amesema ni kuambia uende haraka sana. Fika Saudi haraka. Kuna madam anaitwa Lady Tosha hapa, ndio mama yetu. Amesema ni kuambia ufike haraka sana. Nitamezwa. Hakuna mtu anameza watu, wewe mwenyewe ndio utawameza. Hakuna mama, unaenda ukiwa na nguvu ya kumeza mtu, sio ati unaenda kumezwa. Huko naona watu wanaenda na miguu wanarudi na jeneza. Hapana. Sasa mimi nimerudi na jeneza. Huko Ndio. ukweli. Umenifurahisha sana Ann. So huko Embu kunaenda aje? Kuna mvua? Lakini asubuhi kulikuwa na manyunyu. Oh. So huko kuna kazi hapo, naweza kuja hapo kwa kampuni yenu nikuja kufanya? Ama kuna mtu nimeona mtu akisema anatafuta kazi. Sijasikia.
kwa hivyo wewe umeangukia hata haina haja ya kwenda majuu. Ukiwa home na uko na job, shukuru Mungu chapa hiyo. Acha nikae Kenya. Kenya ni home, eh? Naweza kumbuka huko mbele. Okay. Tunamwombea mema Anne. Kuna Lois anasema sasa mama laki nakupenda sana. Nakupenda pia. Sasa unaona nimeshajisikia sukari ni watu wananiwahi kutoka Embu hadi Anne ameingia na akanipea stories zenye anasikianga kwangu. Nimefurahia sana. Anne, nimefurahia sana kwa wakati wako. Ubarikiwe, tuko pamoja. So sasa wewe ndio umetufungulia show na ubarikiwe sana. Amina, nakupenda. Asante, nakupenda pia. Sasa hata mimi nimefurahia niko na mtu kutoka Embu. Oh, mtoto wa mom, hi luck mom, hi. So guys, ninafurahianga sana by the way. Kwanza nikikutana na fan wangu kupiga story, hiyo ndio inanifurahisha sana. So mko wapi? Anne amesema yeye ako sawa pale penye yako, anachapa kazi kawaida. So tunaweza anza show. Akili si msichana amenifurahisha kweli. Kisha akambia sawa sasa Debra, poa sana. Lady Tosha. Hello. Mambo mami. Poa sana, labda wewe. Niko poa, fungua kamera. Women Rep, nimekuona umefika. Nimefurahi sana umejoin kwa show yangu leo. Maureen. Women Rep. Naam. Fungua kamera tupige story. Ati Women Rep. Women Rep jina tu. Utakuwa tu. Walai. Lazima ukuwe Women Rep. Kwa naye alisema uwezi kuwa Women Rep. Naidai katika jina la Yesu. Amina. Kabisa. Utapata. Utapata tu. Inanifaa. Kwa nini waulize nini kama waumini wangu? Ukweli? Maybe ukifungua kamera tukuone ndio tukwambie inakufaa ama hapana. Yeye anafungua tu utamuona. Ukifungua kamera tukuone. Fungua ni kamera tuko hapa kupiga story. Wale ni tosha unafanya nini sasa? Peruzi ujiaji. Nitafungua tu, si kutaka kufungua juu kijana ako hapa na watakangi kwa kamera. Unaendelea aje sasa? Unaendelea? Huko mimi kwa salama. Mtu unaamka ukiwa umeshaenda kushika simu venye nimeparara uso mnataka kutiona. Kwani ukiparara uso sikwani si ni uso ni yako? Si uso ni yako hata ukiparara. Aki nini? Maureen. Mm? Unataka umeparara uso, unataka sasa kufanya aje? Yaani vinye tu nimeparara uso hivi mnataka tu kuniona hivyo hivyo. Hey. Sawa. Wewe leta tu hiyo uso. Leta tu hiyo uso tutafurahia tu hata kama imeparara. Sawa. Miss Faith anauliza kwani ujipendi? Hakuna mtu ajipendi, kila mtu ana. Usiwahi jidharau ati uso imeparara. Usiwahi jidharau. Hajaparara uso, acha huyu anacheza tu, hajaparara uso. Wewe umemwona ameparara uso bila ameng'ara hivyo. Sasa yeye ndiye amesema. Yeye ndiye ameongea. Ndio nimeamka nikasema acha nichungulie TikTok. Kuchungulia hivi nikajikuta niko juu. Karibu sana. Mimi nilikuwa na coach kula mbuzi. Nilikuwa na coach enzi za mbuzi huko. Sasa hivi unaona umekuwa live. Ulikuwa unaniangalia enzi za mbuzi?
Saizi unaona ni advanced women ndio. Maisha ni ya ukemboi sasa, inabidi u maintain. Kwani lazima u maintain? Lazima ni maintain. Unajua kule nilikuwa na freedom. Nilikuwa aba. Freedom ilikuwa nzuri sana, lakini sasa unajua kwa umesha kemboi, huwezi kuwa na ile freedom like kitu umefika kwa nyumba ya mtu kiolewa olewa tu ati kwa sababu wewe ni kemboi. Lazima maintain. Kwa hivyo mimi hiyo kichwa mazee ndio ilikuwa inanifanya na kufuata. Nilikuwa na ulikuwa unanifanya mate inadondoka tu juu, sasa ina watch tu kwa mtandao. Sasa nani atanipea hiyo kichwa? Ilikuwa na download na watch hizo picha, hata siamini. So saa hizi ukisema wewe ni women rep, sasa ndio unafaa. Wallahi. Yeah. Na venye mama wananicharazanga hii TikTok wewe. Si wataanza tena kuninyorosha. Wewe unajua TikTok venye iko. Unajua, acha nikwambie Maureen, ukitaka ukipenda mtu akucharaze, wewe ndio umempea nafasi ya kucharaze. Mbona ukubali mtu kucharaze? Si unastiki kwa leni yako? Kabisa hapo sasa. Watu wanakucharazanga eti kwa sababu sijui tu umekosa ama nini. Mtu hata akiamua tu kuamka na wewe, you don't give that person attention. Mtu again, mimi nimecharazwa na wewe, umenyamaza. Siwaoni. Wanakunyorosha tu na umenyamaza. Ai, mimi wala nyoroshanga bwana. Mimi kuna msichana mwingine hapa TikTok alikuwa anasema alikuwa anajaribu ati sasa anataka kunicharaza. Mimi nafanya tu video yangu, anakuja anatoa, alafu anaanza kunikosoa. Sasa mimi nikanyamaza, nikasema I'm not going to give you attention, because hata mimi kitambo nianze kukupea attention kama Maureen nianze kusema oh Maureen, maze hii space yangu ni ya laki mam. So siwezi kuja kwa space yangu nianze kusema oh Maureen, nichukue sijui video yako kidogo niseme Maureen sijui amesema hivi, Maureen amesema hivi. Mimi nikanyamaza, sikumwaten. Nikanyamaza kabisa, like sikuona. By the moment mtu akikucharaza na usimuonyeshe kama umeona. Anashindwa mbona, kwani huyu demu mwenye anakuanga TikTok kila siku mbona hajaona hii video? Unanyamaza. Kwa mimi nikanyamaza karibu 3 days. Akakuja akanitafuta. Like mom, nataka tufanye kazi na wewe pamoja. Oh, what? Like hii bosi yake naijua ni mtu wa kila siku kila siku. Nikasema nikasema gai, tufanye kazi pamoja aje? Ati oh, tunataka kutafuta msichana mwingine. Baadaye siwezi sisemi kwa ubaya, so that watu waseme oh, like mom ni mbaya, oh mbona huku kufanya hivyo. Like nikasema, ulisema like mom ni muongo. Like mom sijui unatafuta sijui views za nini, like mom sijui nini, like mom sijui nini. So umekuja inbox yangu kuniambia like mom tutafute mtu. Nikamwambia, siku gani tulianza kufanya na wewe kazi pamoja? Nimekupea content, sasa utaenda kwa mtandao useme nimekutafuta inbox. Nikamwambia kidipate. Nikamwambia kidipate hivi. Nikuja nisiku kwa mtandao na kutaja jina lako kwa space yangu. Kwani nilikutengenezea space? Nikamwambia hapana. Hapana. Nikasema sasa unaona hiyo, sasa unaona mtu anaweza kuja anakucharaza but chini ya maji anakutafuta. So unashindwa, kwani kulienda aje? Siku ubaya, kwani kulienda aje? So ukiona ati mtu anakucharaza, assume like hujamuona, because ukimpea attention anataka uanze kummarket, haja kuajili. Mimi mtu kama hujaniajili hakuna vile naweza kukumarket na kumarket kwa space yangu. Kwa nini na vita kidogo kidogo? Ni kustick kwa leni yako. Ni kweli. Hii ndio leni tosha. Jikubali wewe ni leni tosha. Jikubali tu wewe ni like mom. Jikubali tu wewe ni women rep. Wewe ni sali. Yani be you. Ushinda. Kuvurutana vurutana na vitu ndogo ndogo zenye haziwezi saidia mwenzako. So unapata mtu anakuchukia, but in the real sense anataka kutumia your effort. Which is not true. Wanasema upandishe watu. Okay. Yeah. Kali, tuambie. Wapande. Watu wakuje. Upcoming millionaire ni nini? Mbona ukuji juu?
Watu wapande. Pandeni, pandeni, tukiongea, unajua, tukiongea na tukijuana, na mkifolo wengine, mkifolo na nifolo ni kifolo. Hivyo ndio urafiki. Inaitwa kufolana. Kufolana. Sijui, kufolana, unafolo na kufolo. Kufuama wanaitaje. Nivo. Unasema like mamu, nifolo aki. Kuhini unataka ni kufolo. Okay. So, Enyambu, umekuja hapa juu, unakula? Uko aje mama? Uko aje? Niko poa. Nimeiba labani, nimeiba labani, nataka kukunywa. Sasa unaiba na umefungua kamera. Unajua tunajua hii ni akaunti ya bwana. Hii ni akaunti ya bwana yako, unatumia follow Enyambu kwa sababu anatafuta bwana yake follow. Hii ni yangu. Hii ni yangu. Leo nimekuja na yangu. Leo nimekuja na yangu. Kwani unachange jina tena? Hii nyingine nimeandika Mr. Hii ni Mrs. Ile yake imeandikwa Mr. Mko aje na mwindi wenu anawapeleka aje? Mwindi wenu anawapeleka. Sasa utakuwa leo. Mbona nisikule nikiongea? Kuna mtu anasema hi like mom. Nitakuambia leo. WhatsApp akinijibu please. Nitakujibu after the show. Lakini kama unatumia audio ref ya 10 minutes, 15 minutes saa zingine itakawia kidogo but nitakujibu. Mama, mimi nakula. Hata kama ako hapa kwa nyumba na lazima niko warembo by the way. Nitoe chakula. Okay. Ni kukula chakula ya huku. Kukula 24/7 bila kupumzika. Uko na swali? Uliza. Uliza. Huyu msichana mwenye alikuanga huku Saudi Arabia akatoka alafu akaenda nyumbani mwenye anaitwa sijui alikuwa anajiita sijui sura mbaya, sijui sweet mama ama anajiita nani? Huyu msichana ni nini ile happen? Mbona asirudi kufanya kazi Gulf jamani? Sina ubayo. Juu kama ni passport yako nayo. My question is, kama life imekuwa hard and you have a passport, you can try again. Uenda mara ya kwanza ulifaili but mara ya pili ukafaulu. Ama ni nini iliendelea jamani? Mimi kitu ninajua, unajua watu wanatreat tu sura mbaya according vile wanamuona. Watu wanatreat sura mbaya vile wanamuona. Mimi mwenyewe nimeenda hadi kwa sura mbaya kwa nyumba. Hadi amenipigia nikakula. Hata nimewahi fanya na hii video. Unajua kitu boring ndio unasema hii mambo ya kucharaza. Unajua ukiwa nyumbani, unaweza kuwa unaishi maisha yako ya kawaida. Lakini watu wana vile wanamuona tu wanafikiria tu ati ni mtu ako na mashida. Huyo ni mama amejipanga. Ni vile tu watu wanamuona tu kwa mtandao wanamcharaza tu, lakini hawamjui. Go get to know that, go and get to know the lady. Ukuongea naye one on one, mtu ako sawa kabisa. Na ni vile tu watu wanamjaje. Unajua hii TikTok ni toxic. So mtu anaweza sema tu kitu yote akiona tu like mom baby ni nafanya kazi zangu za nyumbani, anaanza kusema oh like mom umeparara, like mom rudi girl. Sasa huyo msichana ni vile tu watu hawamjui na wajaenda kwake waongee. Ukienda kwa kule mwanadada utashtuka. Mimi namuonanga tu namjua ni rafiki yangu. Hakuna kitu yote, ni vile tu watu wanamsemea tu. Hizi disaidia mtu huyo ni mama watoto na umejipanga. But ni kutoa skill kwa hapo tu. Lakini like mom. Yes. Lakini mama unajua kuna wasichana wanakuanga kama wenzao wameenda Gulf, wameenda Kenya I mean. Alafu wale ambao wameenda wanajifanyanga wanajua kuchamba wenzao sana. Na yule mwenye anakuchamba yeye mwenyewe kwao hata shida zimeanzia sitting room zinatokea kitchen. Sasa unashindwa, huo kunaendaga nini hapa? Kuna kuanga na shida. Lakini unajua kuna kitu mnasahau, TikTok lies spreads more than truth. TikTok ukichunguza story nyingi za internet trending inakuwa ni uongo kuliko ukweli. Like hiyo msichana mnasema ni mtu ako sawa sawa, mimi namjua kwa watu ako sawa. Na tena wacha nikuambie, sio ati lazima kila mtu morini upike Gulf ndio mambo yako iende sawa. You can make flowers from anywhere.
So wale watu mtu mwenye ako pale ako golf ako kwa nyumba ya boss ameoga vizuri. Akiniona sokoni nimejifunga mabron zangu anafikiria ni kama sina akili. So anaona like mimi ningefaa pia niende nikae pale kwa Mwarabu nikule kuku na nijipake olive. Ni shine. So ndio nitakuwa nimekuwa lucky mom. But kuna watu wanacheza chini. Watu wanacheza chini na wako sawa. Yeah, usipocheza chini hata utarogwa tu. Aisha sikuhi mafupi. Hata utauliwa bure. Lakini waje niwaambie mtu hakuna mtu anaua mtu ni vile tu utakuwa umepatia shetani nafasi. Ukisema like utaishi, utaishi. Unajua hakuna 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 siku yenye Mungu anayekuja na mama. Lucky mom. Lucky mom. Yes. Mimi kitu yenye najua hakuna mambo na kuroga. Wewe mwenyewe ndio utakubali urogwe. Mbona upe shetani nafasi? Mbona? Mimi ati ile kitu yenye watu wanasema ati mimi nitarogwa, nikiposti sijui nini, mimi na posti. Waone naendelea na hata niweza kwa katika jina la Yesu. Hawezi niweza. Hakuna mtu anakupiga, hakuna mtu anakuroga. Ni belief za watu. Ukitanguliza Mungu mbele kila kitu inaenda tu sawa. Wewe utamaanisha kukula hiyo mchele yako saa ngapi? Ni utupigie story. Debra. Yes. Oh, wewe ndio unaitwa Debra. Haya. Okay, nifungue kamera. Ni customer service. Alikuwa tu. Nilikuwa nakuulizaje? Mwenye anagonga masuria gonga pole pole. Hizi ni za nani? Tunakula ngapi? Tunakula nne? Wacha ni. Okay. Nilikuwa nakuulizaje so far on your side ni sa ni niyo place gani yenye nambo maybe watu wanapenya haraka haraka saa hii. Kuwafanya kazi ndani ya nyumba. Wanapenya aje? Ukwenda kufanya kazi yani kupenya yani oh, nimetumia Kiswahili ya ndani sana yani I mean mahali penye watu wanasafiri haraka the country on your side yani si mimi niliona wasichana wa Omani walikuwa hapa jana wamama wenye wameenda Omani wao wasichana wangu unajua kuna wasichana wenye wamepitia kwa mikono yangu hii platform maybe mtu alikuwa na shida akarudi so mimi naona wengi wao wanaelekea Omani karibu 7 of them Mashallah, mashallah, tabarakallah. Sasa, na on your side, nini wa Saudi, maybe? Mimi hata sina habari. Si nilisikuwa, nimesikia Maureen ulikuwa umefungua agency. Na iko. Yeah. Lakini nili, yani, kuna msichana mwenye nambe, nilikuwa nataka, yani, afanyue haraka iwezekanavyo cause. Unajua, mahali penye nambo, wasichana wanashugulikiwanga, penye wanashugulikiwanga ofisi ambao wanashugulikiwanga. Naona wako wengi, wako full. Alafu medical already washaenda sasa hii lot mpaka imaliziwe. Sasa kuna msichana mahali nilikuwa nataka saidike haraka haraka. Unaona? Yeah. Yuko kwani yako na mbio ya basi. Ai huyo msichana manzi anatesekea Kenya like she used to be my friend 4 years ago. Ni msichana jana hata alinitafuta. This lady alikuwa anafanya kazi Lebanon. Na venya alikuwa anafanya kazi Lebanon na akamaliza contract akaenda Kenya. Venya alimaliza Kenya akafanya connection akaenda sehemu ya Turkey. Venya alifika huko Turkey akafanya kazi, alikuwa ameendea kazi ya massage. Ghafla huyo msichana akakuwa mgonjwa huko. Akakuwa mgonjwa design ya kwamba hata akakuwa ni anatumia wheelchair. Yaani ni venye huyo msichana ni wala watu wapendi kuanikwa kwa social media. Though my friend wake walisimama simama naye. Unajua mimi wakati nilipoteza simu angeweza kuniaccess. Sasa yesterday ndo alinitafutanga ilivyofikia amekuwa mgonjwa zaidi akaregeshwa Kenya. But huko Kenya ametibiwa finally akarudi vizuri kabisa. But jana amenitafuta na nembele design anateseka walai. Yaani nimsaidie tu apate kurudi kazi. So yuko na passport. Hata amepata nguvu. Amepata nguvu. Yaani nilimuoji kabisa nikamuuliza are you feeling comfortable because unajua kama unaumwa ukienda medical itaonesha tu. Akanambia hapana ako sawa kabisa. Sasa unajua mwenye uko single mother. Lakini alikuwa ameenda Middle East tu bado kurudi alitoka akiwa mgonjwa tu alienda Turkey. Turkey ndo akumaliza contract but Saudi hajai kuja though alikuwa nini? Alikuwa huko Lebanon. Lebanon alimaliza. Lakini sasa mimi nilikuwa na suggest maybe apate tu nguvu vizuri asiharakishe maybe mchanga imemkataa.
We, wacha ni kuambie nani ile msoto inakuanga tu Kenya, kama kwa mfano yani una mtu wa kukusupport my dear and she's the only daughter. Unaona unaona ile design ya kuwa mama alikuzalia kwenyu, alafu mama apate ndoa nyingine aende. Then we ubaki sasa. Hey, we, your life ni hard. Hiyo msichana ni friend yako kabisa kabisa. Ni friend yako kabisa. Wallahi she is my best friend. Huyo hata niko radhi kutoa mshahara yangu nishughulikie 100%. Hebu nikurushie challenge. Nikurushie challenge. Huyo hata naweza toa pesa yangu hata nikilipwa hivi. Huyo niko radhi kumlipia fare ya kwenda Nairobi kwenda wapi. Ngoja. Ngoja. Ngoja Maureen. Na ukimwanzishia biashara, mimi ni wale akiendea kugain. Na hiyo pesa yako nyotaka kumpea aende kwambia mwa. Kuanzisha biashara hata sio issue my dear. But unaona Kenya, kama unajua kuna venye roho, kuna venye roho ya mtu huyo inapenda. Mimi hata ningekuwa suggest hivyo, I can support because she's my best friend. Tulikuwa tunasaidianga na yeye wasichana hapa sana kitambo. She used to be my asa alidisappear tu ghafla. So kulingana na shida yake alinielezea ni ikani touch. Nikavaa hicho kiatu chake. Unaona? So chenye alikuwa kaniambia mimi I'm willing niende tu nifanye kazi. Yule ni msichana mwenye ako na bidii. Na sasa kwa sababu yeye mwenyewe amependa vile, ndio maana unaona natafuta vile ambavyo yani atakuja kufanya kazi. Yeah. Anaweza enda kufanya kazi. Yeah. Lakini mimi kwa girlfriend nilikuwa nafanya caregiver. Lebanon. Lakini sasa ni vile ulisema ati aligonjeka, ndio mimi nasema maybe afya yake, maybe unajua unaweza sikia uko na nguvu lakini tena upate tu maybe ni mchanga imemkataa kimpango. Na maybe una kama unaweza kumsaidia aanze biashara. Pia umpatie option ya kwanza biashara. Unaona? Umpe option ya kwanza biashara, pia mimi ni mtu wa biashara, naweza mshika mkono. Kivyangu mimi hiyo ni advice yangu ya wangu. Mimi nakati Zed. Nakati Zed. Yeye ni Meru huyo msichana. Anakaa Meru ama anakaa Nairobi? Ako Meru maushago huko. So yeye hati yake so, tu inamwambia afanye kazi. Yeah, moyo wake uko willing sana, hata amenitumianga passport, akanitumia kanambia passport yangu. Yaani mimi niko tu willing nijitume. By then msichana mwenye ako na bidii, hata alikuwa ameweka savings. But matibabu yake ilienda more than 300,000. Msichana mwenye anakuaga na bidii sana. I know that lady very well. Unaona? Lakini si basi utumie agency yako kumsafirisha Maureen. Si utumie agency yako kumsafirisha. Akuwe patient. Unaona ofisi ambayo like inatumia kusafirisha nao wasichana. Unajua ile iko mixed. Dubai wanaenda, Qatar, Kuwait, Saudi Arabia. Sasa nakwambia watu ni wengi, na nikiangalia hali yao na mimi mwenyewe personally. Nilikuwa nataka if possible ashughulikiwe haraka iwezekanavyo. So ile loti ambayo nilikuwa nafikiria aingie nayo, na unaona washashughulikiwa tayari. Unaona? Washaenda medical tayari. Sasa ndio maana ukaona nikakuwa nakuuliza, labda on your side kuna ile maybe sahi watu maybe wanaenda haraka haraka, maybe kunahitajika watu mahali, ndio maana nikakuuliza. Mimi yenyewe kwa mfano maybe itabidi amesukuma. Kusema ukweli mimi yenyewe sijui, siwezi kukudanganya, sijui. Unajua hao maagents ni watu wenye tuna kukumana na wao most of the time. Most of the time. Kuna msichana nimemuona hapa anaitwa Lost Gold. Sijui kama Lost Gold anaweza panda hapa juu, niko na question yake. Nimemuinvite. Sijui kama atapanda, but naweza kuomba upande kama umeona invite yangu. Upcoming millionaire. Okay. Uko aje mama? Yes, niko poa, nakazana tu na kupambana tu na hali. Najua Lebanon mnaogopa bado. Lakini things are going to be okay by the way. Yeah. I see kurahisi. Alafu nani sali unifollow after this kindly. Sasa ni kuna kufuruza yako private mama. Maureen ulikuwa unasema aje? Okay, nilikuwa nasema kwa hao watu 40 wenye wako hapa. Kwa ma ex girlfriend kusafiri unasafiri. Though si rahisi hivyo, na kama unataka kusafiri ile haraka haraka, I mean mpaka ukue, kama kwa mfano bosi amekupatia exit utasafiri haraka. But kama kwa mfano una exit, weke 10,000 valid.
yenye namba utasaidiwa kutolewa kwa msanad type afimshikila yenye namba atakutu. Unajua Debra huku Saudi Arabia huwa tukitokanga huku Saudi au Arabu anakuaga na ile kitu ya kuwa hataki urudi tena the same country. Anatakanga kijuye ndo alikulipia staff zote mara ya kwanza. Sasa anatakaga kama ni yeye tu kitoka kwake uende ukiendanga. So unapata most of them anatakaga kuachilia urudi Kenya bila kukupatia exit. Unapata mwingine alikutolea kitambulisho na ile kitambulisho bado iko kwa system inasoma. Na unajua ukiwa bado uko kwenye system yake ukifika Kenya ni ngumu sana we kushughulikiwa. So mpaka maukarabati zifanywe. Utolewe kwenye system ya huyo wa kwanza ndio uanze process upya. But bila hivyo itakusumbua. Na sasa maajendi wa Kenya ndio wafanye hivyo, lazima utobokwe. Bila kutoboka utakuwa unachukua tu passport yako ukipeleka kwa ajili anakuambia ngoja. Hizo ndio vitu zinaendelea Kenya. Aenda kwa victim. So wewe ulipeana kitu kidogo ndio ukarudi. Huko ana exit. Ngoja hapa. Lost Gold, nilikuwa nataka kuongea na wewe. Kwa wapi mambo? Niko poa. Unaweza fungua kamera? Ugai. Niko na question yako. Ndio watu wajua na wakuandanga. Hata mimi naimisa, fungue. Ndio watu wajua na... Sawa, haina shida. Utafungua? Okay. Karibu sana kwa show. By the way, mimi nakufuatanga sana chini ya maji. Boniga. Ushanipata sasa. Yeah, nimekupata. Na nimeshukuru sana umeamua kufungua kamera. So, nimekuwa nikikufuata. Nikasema ile time naweza pata ulikuwa uko na account more than one, si ndio? Niko na account nyingine. Uko na akaunti karibu tatu because kuna video yako nimewahi kutumia. So ndio maana nimekuleta hapa juu by the way. So nilikuwa nasema nikipata chance ya kuongea na wewe, nilikuwa nakutafuta kwa inbox nikikutumia message hujawahi respond. But ninakuona kwa akaunti nyingine tofauti tena na kuona kwa akaunti nyingine. So najua watu wanashangaa nimekuleta aje hapa juu. Nimekuwa nikikufuatilia sana na nilikuwa natafuta chance ya kuongea na wewe, sijawahi pata. Na nimekuona kwa show nikapema wacha nikupandishe. So wale watu wenye walikuwa na nini, nataka nikuulize. Imekuwa tu ni kitu yenye ilikuwa inatuzunisha kila mtu wakati Millicent aliaga. Hiyo nakuuliza kwa hiyo side ya Millicent. Ulikuwa unafanya kwa hiyo nyumba? Yes. So nilikuwa nataka, yani kuna kitu nilitaka tu at least maybe, unajua watu wengine tukisema sema tu vitu hapa kwa mtandao, saa zingine mtu anafikiria tu tunatafuta views, content. Content. So sometimes nikasema hapana, huyu msichana anaitwa Lost Gold, saa zingine tena hizo account zako zingine ziko private. Nikasema nikiwahi pata chance ya kuongea na wewe, naweza kukupea chance. Maybe uelezee watu kidogo, kitu kidogo tu kabisa. Maybe watu walikuwa nasema huyu msichana mbona hakuwa naongeanga? Alingoja Millicent akakufa ndiye akasema, mbona hakumsaidia? At least maybe you can clear the air. Watu waelewe ni nini inaendelea. By then ndio watu wajue my fans. Me, I do follow. Ikiwa kama kuna kesi nafuata, huwa natakanga kujua kila mtu mwenye anaongea juu ya hiyo story ni nani, ni nani, ni nani. So nafuatanga, saa zingine maybe mtu hawezi jua namfuatilia, lakini vile nilikuwa nakufuata sasa nimekuona kwa show nikasema maybe nikupe chance utuelezee kidogo. Hiyo situation and how did you get out of that house? Unaona mimi kwa hiyo nyumba nilikuwa huko before Milia ingie huko. Sasa mimi after kurudi ofisi nimekaa ofisi hadi nimepata nyumba nyingine. Yeah, of course nilikuwa na communicate na huyo mama, but hiyo mama huwa niambia kama ako na maid Mkenya huko. Alikuwa ananidanganya, ananiambianga ako na Mfilipina, ako na Indonesia. Hata alikuwa anakujanga na maid, but hakuna maid mwenye anakaa kwake juu na hiyo tabia yake. Yeah, pia mimi Mungu aliwahi nisaidia. Nilienda huko kwake nikakaa karibu sikumalizanga wiki huko.
Saa pia mi alikuwa nanidai venye alikuwa amesumbua mingi na hiyo nyumba yake kwa anatosha na aje mama, anatosha na aje Maiki? Ni mama wa miaka ngapi hivi? Hapana, ni mdogo but ako na watoto fo na ako na mwanaume na ameolewa tu, ameolewa, si eti ana bwana. But sasa yani... Mi after unaona sasa mi kwanza day one yenye niliingianga huko venye tu nilifika, but then I think alinichukuanga ofisi ilikuwa kitu kama saa kumi. Someone is calling me but waja tu niwange. Ilikuwa kituka saa kumi, saa kufika kwake ilikuwa kitu around saa kumi na mbili, saa moja hapo hivyo. Bwana kapendi kukaa kwa nyumba. Sasa si mimi huyo mama juangi kuongea Kisungu. Alikuwa ni interpret na simu. Sasa tulikuwa tunatumia simu. Sasa simini akaanza kuniambia hivyo, mimi nikamwambia hapana. Hiyo mambo sisi kwa tribe yetu ni haramu. Sasa mimi sasa kwa hiyo room ya maid enyewe ni kuko sawa, si mlikuwa mnaona penye media anafanyanga ma video. But ya inanga rock, si safe, inanga rock. So angianga anytime anywhere venye tu anafi. Sasa mimi hadi ilikuwa inafika hiyo time ya kukuja kulala na niambia sasa si nikuje nilale na wewe. Alafu mimi nikamwambia hapana. Sasa inabidi tu mimi ilikuwa inabidi nikeshe tu nishinde kwa simu yangu. Sasa nikiongeanga na simu anakuja na simama hapo hivyo kaanda na ngungunika ananiambia hapana, ni masaa ya kulala, unafaa kulala. Sasa mimi nashinda na dawa mama ni gani? Nikiingia kwa bed hivi anakuja hapo hivi. Sio naona kama hii bed yangu hivi sasa. Anakuja next to me hapa hivi. Anakuja kutoka nyuma yangu sana, kaka kutoka kwa kona. Sasa mimi nashinda nasema waje tu niamke nikae. Sasa na hiyo room ilikuwa kidogo, we. So, anajifanya kama wale watoto wa shule wako break. Anakuja anakuambia, anakuonyesha simu hivi. Yaani like anataka kulala hapo akuonyeshe. Sasa si anakuja hapo tu hivyo akichekacheka, usipoona vizuri anaweza kupia makisi, anakuambia you look smart, you look beautiful, you have good ribs. Ananiambia mi I like girls, adi guy. Sasa mi tumienye nilianza ku, sasa mi nikaanza sasa silalangi usiku, mi natumianga simu yangu hadi asubuhi. Oto wifi ilikuwa inasumbanga hapo hivyo, mimi sasa nilikuwa inabidi nitoka kwa hiyo room. So tuseme alikuwa akikuona na ukiongea na simu anafikiria maybe unamsengenya. Hapana. Hakuwa anapenda mtu kuongea na simu. Yaani anataka umpe ile attention yake yote. Sasa venye unaweza pia bwana wako attention ama upe mtu attention bila kuongea na simu anything. Like now weka hapa sisi mambo ya kila mtu ni sisi tu wawili. Hivyo. Na kufanya kazi. Na kufanya kazi sasa, unafanya kazi kwa masaa gani? Kazi naye kwa ngumu. Jua kwa anataka nifanyange. Kasa yeye alikuwa anataka nitreat kama sasa mwanaume. Yaani anitreat kama bibi yake sasa. Eti kama ni kazi yeye ananisaidianga, sasa tunaendanga hiyo mambo na huko ndani tunaenda kucheza na yeye. Na watoto wote wanatoshana aje? Mtoto wake mkubwa alikuwa sijui ni class 6 ama I think so. Na kadogo kalikuwa 3 years. Like sasa akikwambia hiyo wakati anakuandikia sasa akwambii kama bwana yake, yani anasema aongee juu ya bwana yake ama wewe umuulizi? Gai, sauti imepotea. Umejimute? Hapana. Unanisikia? Sasa tumeanza kusikia. Okay. Oh. Lucky mom. Yeah. Wacha nipeane nafasi. Kuna mwenye anaitwa Angel. Anataka kuongea na wewe, acha nimpe nafasi nishuke. Okay. Sasa hebu tueleze. Mimi nataka yani huyo mama nilikuwa na yani nilikuwa nasikia, yani ningekuwa nimempata ningemcharaza kidogo.
Yule ni mtu alikuwa anakaa kama hana huruma. So anasema nini kuhusu bwana yake? Mkiongea na yeye ama ukimuuliza si uko na bwana anasema nini? Ananiambia bwanaka ananga shida. Ananiambia ananga shida, bwanaka ananga shida. Sasa mimi wakati alikuwa ananiambia bwanaka ana shida, yeye bwanaka alikuwa anaingianga kwa nyumba kitu kaa saa 6 hapo hivyo saa 7. But si alikuwa sijui kazi yake yenye alikuwa anafanya, because I don't know. Kuamka sijui ilikuwa saa 4 aende zaka akuje saa 7 achukue lunch achukulie familia yao, na yeye aendanga hivyo hadi usiku sasa saa 6 saa 7 hapo hivyo ndio anaingia kwa nyumba. Alafu na hiyo bibi unapata ameshinda kwa room. Sasa anashinda kwa room hiyo hizo maid. Sasa hadi bwanaka akikuja ananga shida na yeye. Sasa hadi most of the time hadi wakati nilikuwa nafanyanga cleaning asubuhi ni wakati ninaenda kufanya kazi. Sasa kuna hata siku yenye nimeoienda kufanya kazi kwa room ya watoto, kumbe sometimes anaranga kwa room ya watoto. Ana yani ni yule mwenye shughuliki na acha na bwana wake, like ni kama alifosi ndoa. Yani tuseme hata hivyo bwana yake pia hana haja na yeye. So anatafuta furaha yake kwa maids, eh? Yaani hiyo bibi sasa nikwambia aje, mi wakati alianza kuniambia aliniambianga alianzanga hiyo kazi yake akiwa 12 years. Na wewe ulifikaje kwa ofisi sasa? Ilikuwaje sasa akakurudisha kumwambia? Sasa si mimi alinirudishanga tu ofisi. Kuna sasa hiyo time yenye mimi alikuwa ananikatisanga juu na simu, sasa ilikuwa inabidi nilikuwa na simu nyingine, akichukua hii simu yangu akidhani ameniaza siwezi ongea na familia ama siwezi ongea na kitu. Nilikuwa na simu mbili, akakuja akapasuanga simu moja kwa mfa. Hata ningewaonyesha ni venye tu nilitupa chuzi. Timi siku moja mtoto akamispress simu yake, akaanza kunigombanisha, akaanza kuniambia hata sioni kazi yako kwa hii nyumba sijui nini, au utaki kufanya kazi venye inafaa sijui nini. Nikamwambia okay, nikamwambia sasa pia mimi hiyo time sasa nilikuwa nimeanza kuambia marafiki, sikia mambo yenye imenikuta hapa. In case of anything, jua ninapitia hii. Hata nilikuwa nimeongea na chenzi wangu. Sawa, watoto wote wana nini? Agency yako na Yamili ilikuwa the same? Hapana. Mi chenzi yangu ni AGM. So sasa akakurudisha sasa kwa ofisi. Sasa unajua ninauliza, unajua kuna watu wanasema host na wewe, ninaona comments zenyu hapo chini, lakini niko tu concerned because unajua kuna watu hawajui hizi vitu zinafanyika most of the time. So sasa ninataka nikuulize tu tena swali lingine. Mimi ninauliza tu maswali ya kiwazimu wazimu hivi, lakini najua itasaidia tu mtu. So yeah. Wewe uko green, umeenda kufanya kazi, ni first day hajakuonyesha kitu yoyote. Hapana, exactly the moment yenye nilifika kwa hiyo nyumba hivi, akuchukuanga even 2 hours anipe nipumzike. Mimi sasa ni yote yenye amenionyesha nyumba hivi, alafu akaniambia kuja tuende kwa room yangu. Sasa si mimi nikadhani ni mtu mzuri. Sasa ndio yeye akaanza kunichatisha na simu hapo hivyo juu yako anaongeanga kisungu sana. Mimi hata sitaki kucheka sasa hii kwa sababu sasa mtu yani ni wazimu tu inakobeba tu. Like kujeni tu. Eki kujeni tu tuende kwa room yangu, umefika tu hivi, wewe ni mgeni. Hapana. Lakini sasa ilikuwa hivi. Mimi niliona tu hiyo video nikasema wewe ukiongea, nikasema ah, na huyu sasa yeye. Mimi sikuwa najua, wale mimi sikuwa najua kama akona demu Kenya kwa hiyo nyumba. Yeah, of course tulikuwa tuna hata kama hiyo time yenye Milia alikuwa anafanya kazi huko. Bado Milia alikuwa anafanya kazi huko, but mimi nikimuulizia akinichatia WhatsApp ananiambianga akona Mfilipino, Muindonesia. So ilikuwa mimi ilikuwa impossible kujua kama akona Mkenya kwa nyumba, jua kuwa ikaa wapi ni kuniambia. So bado sasa mimi bado niendelea kuongea na yeye tu. Bado mniendelea kuongea na yeye. Yeah. Niendelea kuongea na yeye akiniambia mimi sasa hapa penye nimekuja kazi pia mimi nitoroke niende kwake. Hadi kwanza aliwe niambia niambie huyu pozi wangu anirudishe Kenya, yeye mwenyewe anilete anifanye process tena vizuri nikuja. Kuna mtu anauliza, sio uko na namba yake? Na si ungetupea namba yake saa zile nilikuwa napeana salamu. Sasa mimi yani ni ile tu West. Hapana, singeweza. Unasikia mzuri, unaona watu wanasema hapa hivi. So sasa
Yani nasikia tu kama huyo mama alikuwa ananisimia tu vile. Na sasa wakati Milly alikufa wewe uliziendelea kuongea na yeye? Hapana, waje nikwambie what is funny. Unaona mimi nilikuwa unajua niko simsikia niko na account sijui ni ngapi. Sijui niko na account 6 ama ni 7. Sasa kuna hiyo yenye niko nayo ya TikTok, right? Ninaingianga huko once. Sasa si mimi nikaingianga huko kupitia pitia juu nilikuwa nimechoka. Nikasema nikapata video za Milly zimetrend huko. Eti Milly amekufa. Sasa na mimi nikachukua hiyo interest juu pia mimi niko hapa Saudi, waje nione huyu huyu msichana wetu ameuliwa na nini. Sasa nikaanza kufuatilia Milly kwa ndani. Sasa mimi kufuatilia Milly nikapata nikaona hiyo nyumba nilikuwa kupe Milly alikuwa huko. Sasa ndio time sasa ndio nikaanza sasa immediately alafu ndio nikakuja tu WhatsApp. Kwanza hata hiyo siku tena ndio alikuwa amenisalimia. Okay, akanisalimia nikamwambia mimi niko poa, hi tu. Akaniambia I thank God. Kamwambia pia mimi I do thank God always. So si mimi nikambroke hivyo. Alafu after kwanza ameona nimepost video ya Milly, mimi sikumuulizianga juu na Milly sawa. Mimi nikapost nikaachana nga hivyo nikambroke hadi wa leo. But Snapchat ni rafiki wangu, hata akinichasa mimi simrudishiangi. Si ukoje tu chini ya maji unipe tu account yake ya Snapchat. Pia mimi nimsalimie tu. Nimtumie tu salamu. Sawa. Kuna watu wanasema like mama mwambie watu waache watu wako waache matusi comment section. By the way, waache make this show ikue na conducive environment. Kuna mtu anasema chunga huyu sana huyu anaweza kukutrack. Si alisha mblock. Hapana. But sasa haizi ni track jumia hakuna kitu yenye tunashia na yeye sai. So mimi nilikuwa nataka ni vizuri mimi nimeshukuru kwa sababu umeamua kusema hiyo ni kitu kingine iko very sensitive na inajua kuna watu wana, na sasa wewe kitu yenye alikuwa anakuambia umchokore ama umnyonye ama ufanye nini yani akikuandikia hizo ma statement kwa simu. Hapana, simi jua kwa amenizoea sana. Mimi alikuwa ananiambia atanifunza venye wanafanya. Mimi sijui kufanya. Ani alikuwa anashinda kukuambia tu lips zako ndio poa. Anaka tu ni mama. Hata si hivyo bedhe mimi alikuwa. Yeah, of course unajua sasa nyumba ya mtu ni ya mtu, nyumba ya mwenyewe ni ya mwenyewe. Sasa mimi yote mimi nikiosha vyombo anaweza pita nigonge mataka. Alikuwa anapendanga anaweza pita nikizi hapa hivi kwa mashafu. Hapo hivyo usiku ni sporara vizuri. Unajua sasa hata siku analalanga poa. Naweza kuja nipata akiwa anaendelea kunikiss kwa mdomo. Akikugonga hivyo una smile ama unafanya nini? Sasa si yana kugonga alafu yeye anacheka. Sasa wewe mwenyewe unaweza cheka aje juu hiyo si mwanaume. Hakuna feelings zozote. Hakuna feelings zozote. Ni venye sasa anaweza sasa kujiforce sasa kufanya mambo na yeye. Kwa hivyo hakuna siku smile hata siku moja. Mimi hakuna siku yenye niliwahi smile by the way. Hakuna siku yenye niliwahi smile. Ni kwanza mimi nilikuwa ninalianga hadi anakuja anaanza kuniambia unalia nini? Ananiambianga utazoea. Sasa ilikuwa inabidi kila siku sijui ni jioni lazima nichukue supermarket anibaia soda. Wale wanyamujai kunywa soda masikia wengine. Unajua wengine mimi nilimaliza mwaka mzima hata sijakunywa soda. Wakati nilianza kuiba ndio nilianza kukunywa soda. So kuna wewe ukipewa soda uko special. Sasa mimi alikuwa anyao alikuwa ananifuanga hizo ananibaia hizo ma snacks tunarudi. Sasa hapo nje hakuwa ananionyeshanga anything. Hakuwa ananionyesha anything but yeye. Sasa hapo hivyo alikuanga na demu wake mwenye walikuwa wanapendana naye. Sasa mimi siku moja hiyo nyumba kwanza wameset CCTV aionangi kwa nyumba hiyo inaonanga nje outside wameconnect kwa mabarabara za nje. Sasa siku nyingine ameona sijui ni ex girlfriend wake Mkenya sijui ni Mkenya juu alikuwa mbrak. Sasa mimi akanipepisha juu bwanaka alisemanga mtu asiwahi chukua dustbin nje. Juu hiyo time ndio hadi watu walikuwa wanauliwa. Wewe usisome comments. Sasa mimi siku nyingine nasoma comments.
Sisome comments. Hata sijaangalia comment. Adi, yani, sasa, akaona girlfriend wake sasa. Akaona girlfriend wake. Mimi sijui walikuwa wamekosana nini na yeye, lakini ni mbrak. Sasa simu yake kanipepanisha dust pin kwenda nje. Sasa mimi yote mimi tumefika kwa gate, juu alikuwa amekimbia kutoka kwa stairs juu, akaniambia Isibara, beba Isibara, let's go outside. Sasa simu nikapepana, kumbe ameona girlfriend wako. Sophie wana record. Na girlfriend wake. Sasa after kuona girlfriend wangu, mama ndani ya gate na mimi nikatoka nje. Sasa mimi yote mwenye nimetoka nje, alafu mimi nikapatana na huyo girlfriend wake. Huyo girlfriend wake karibu anichape. Ni Mkenya. Alikuwa Mkenya. Sasa kisami aki ni bedhe, vitu zingine zinatendeka bedhe ni Mungu. Alafu sasa ulirudi ndani ama hivyo ndio ulienda kwa ofisi? Hapana, si nirudi ndani. Jua mama hako anjanga kitu. Yule mama tu alikuwa amemwangalia tu hivyo. Mimi hata sijui juu alikuwa amekosana. Sasa sijui huyo girlfriend alikuwa anataka kuniuliza nini. Mimi after kuniangalia hivi tu, juu mimi nikamwangalia tu na upole, juu mimi sina shida na yeye. So huyu girlfriend ni mtu, ni maybe ni kemboi yako nje, sio mtu wako kwa contract. Yeah, ni kemboi, ni wale makembo sasa. Hadi kuna temenye aliwaifika akaanza kuniambia after amenipembeleza, nimeshindwa, nimechoka. Alikuwa ananiambia sasa nikileta girlfriend wangu kwa nyumba unaweza sikia vibaya. Nikamwambia hapana, siwezi sikia mbaya. No, ulikuwa tu karibu uingie kwa hiyo kidogo. Ulikuwa unataka kuingia kwa hiyo chupa ndani kabisa. Sasa mimi ningeendelea kukaa huko, sasa si ingepidi tu tutaanze hiyo mambo tu na yeye juu. Hakuwa ananipia amani. All the time she worked with me. So yeah. Sasa huyo msichana alikuwa anataka kukupiga, maybe alifikiria maybe umeshapenda huyo mama, kitu kama hiyo. So alikuwa ni msichana mkubwa tu. Ni mshosho kama mimi. Alikuwa na mwili. Sasa si unajonga mastadi venye tu huwa wanafanga, hadi kwanza alikuwa amefaa hivyo. Nadhani ni mwanaume but ni dem. So mtu anasema yani wiki moja na mlikuwa mmeshaongea hiyo yote. Si kuna watu wanakutana na wane hawa. Ni yule mwenye, ni huyo mama mwenye ananga siri. Ni yule, si unajonga kuna hawa watu wenye wananga siri juu ako after. Yani ni yule mwenye ako interested. Sasa naweza sema aje. Ana feelings za wanaume. Sasa unaona akikana, yeye ameniambia anakaanga na, unaona media yake akifanyanga kazi, hiyo kazi ni wanafanyanga na yeye hadi siku yenye atawai my zako. So ni yule mwenye amezoea kulala na mamidi wake. Kana kwanza hiyo kitu ilikuwa imeingia kwa damu, juu alikuwa ameanza akiwa 12 years old. Na sasa maybe sijako na 30. That is something with me. No, ni kama amecheza hiyo business for 20 years plus. Yeah, ni yule sasa ni mwalimu. Unaona? So, lakini at least ni vizuri. Lakini wewe kitu yenye ulifanya makosa ni vile tu uliogopa kutupea namba, kwa sababu ungetupea namba tungedili na yeye ile wakati proper. Ndio tulikuwa na nguvu. Si watu walikuwa na namba yake. Mimi sikuipata. Mimi sikuipata. Kwa sababu mimi nili mimi sasa siku nilikuwa tu na ya mzee wake. Oh. Mzee wake hata ananga maneno, but nilisikia ndio aliwa. Lakini ni vile tu at least tumepata ka information, tumejua tu ni mtu mwenye alikuwa kwa hiyo biashara kwa muda mrefu. Na unaona pia yeye ni Mungu anakupenda, kwa sababu bado huyo kemboi wake angekupiga. Unajua? Like sasa umeendea bibi yake. Kemboi angenichapa by the way juu yake. Si unaona? So wewe ni Mungu anakupenda tu, alikuacha tu ukue kama testimony. At least pia na mimi waje nikwambie, unaona hiyo siku yenye kwanza mimi nimerudi kwambie mama, unaona venye Milia alirudi kwa ofisi akaanza kufuatilia kutoka nyuma. Pia mimi nikirudi kwa ofisi,
mi aliwahi nipea everything, aliwahi nipea everything hadi kwanza mimi nikikumbuka aliwahi nipea, akaniambia in case that usipopata wifi utanunua data unipigie, lakini alikuwa shachukua line yangu ya STC ya Saudi. Sasa hakuna venye nilicommunicate huku juu alikuwa ameshaninyang'anya. Sasa unaona tu venye mi the moment nilifika tu kwa ofisi alianza tena kunipigia, alianza kupigia watu wa ofisi tena nirudi kwa nyumba tu watoto wake wanalia juu walikuwa wananipenda. The moment, exactly venye Milia alikuwa anaelezea. Lakini amu kwa na ofisi moja na mbili, ofisi yako ni tofauti bado hata Saudi Arabia. Ilikuwa ni ofisi tofauti bado. Yeah. Lakini hapo kwa hiyo ofisi yetu, kwanza mimi nikiwa kwa hiyo ofisi, alikuwa shatua watu karibu sita kutoka huko ndani, wanaenda tena wanarudi. Yeah. So okay. Miss Angel, Lost Gold, nimeshukuru sana by the way, kwa sababu at least watu watalani kutoka kwako, wale wenye wako pale wajue tu sio kila Waiguru anataka mfanyi kazi, wengine wako biashara zao tofauti. Watu waanze kuelewa hivyo. Na usikue mchache, usikubali kutumika na binadamu mwenzako. Unaona, so maybe anataka wasichana wadogo wadogo wenye anaweza kucontrol. Naona semanga anapenda wasichana. Si unaona. So lakini sasa kama huyo kimoja alikuwa mkubwa, yeye alikuwa anamheshimu juu anamuona kama bwana yake. Sasa wao wenye pia anapata wake, yeye anawa control au wadogo. Sasa yeye ndiye anakuwa bwana. Unaona? Yeah. So Miss Angel, ulisema ulikuwa unataka kuongea kitu. Asante sana Lost Gold. Nimekuwa nikikufuatilia by the way, sijaipata hiyo chance. Lakini nimefurahi umefunguka roho na at least umeshare. Najua watu watasaidika. Unaweza nijia msaidie, DM yangu inafanya kazi. Juu hiyo time watu walikuwa wanani DM, hakuna kitu yenye mimi nilikuwa naona. Ulikuwa unaogopa pia? Hapana, ilikuwa suspended. Okay. Have an issue, we need help, you know, man. So, kuna mtu atakupea. Okay. Thank you. Okay, lucky mom. Yes. Asante sana, Lost Gold. Oh, fungua kamera. Tafadhali acha kitu ninafanya. Okay. Nilikuwa nauliza. Nilikuja na niko Saudi. Niko na nimemaliza 2 years, nimemaliza mwezi wa 7 tarehe 5. But boss wangu akaniambia niongoje kama nimpe 2 months, 3 months alafu nilipie ticket niende Kenya. But nikitoka Kenya nikikuja huku, boss wangu mwenye alinunua si mwenye niko. Nilirudishwa kwa ofisi, huyu boss wangu mwenye alininunua aliniuza kwa kazini yake. Juu huyu boss wake tulikuwa tunasumbuana sana, alikuwa ananitaka kimapenzi but mimi nikakata. So nilikuwa nakaa kama nataka kwenda ofisi kila wakati. So si yeye mwenye niko na yeye. But fenye alinipea huko for the 3 months, so huyu boss wangu mwenye akapa ni mzuri. So majenti wangu wote kila mtu akani block. So sasa hiyo kuna communicate na jenti wote mwenye wa Kenya, wa Saudi, kila mtu alini block. So mimi nataka kwenda Kenya nirudi huku. Kunaweza kuwa na shida. Jugosu wangu huku ni mzuri. Kitu yenye sina kwa hiyo ba. Sasa question yako ni gani? Okay, sasa nilikuwa nauliza kunaweza kuwa na shida. Lakini si wewe ndio unakaa kwa hiyo nyumba, unajua bila mnaishi. Yeah, unaona. Yeah. Wewe ndio unakaa kwa hiyo nyumba, unajua vile mnaishi, but mimi kitu naweza kukuadvise tu. Contract na kama boss wako anakupenda, unajua wewe unapenda boss wako, si ndio? Wewe unapenda boss wako. Yeah. Boss wako anakupenda. Ni nini itamzuia yeye kutokununua tena? Nini itamzuia asikununue tena alipe tax?
so nirudi kwa ofisi. But wao sasa eti kitu yenye wananiambia eti ni eti wanajua eti najiribia tiketi niende Kenya. Sasa msichana wake juzi ananitumia voice note ananiambia unaenda lini Kenya. Eti wewe ndio unajiribia tiketi. Na kwanga hivyo. Na si unaona hiyo ni red flag tayari. Kama unaona walikwambia uongeze miezi mitatu kumaliza contract. Tumeshamaliza contract. Tena saa hizi wanataka wewe ujilipie ticket. Wewe ujilipie ticket, yeye bosi wako anakupenda, wewe unampenda. Hizo ni statement tatu in one sentence. Si unaona kuna ma red flags hapo tu? Juu kama mtu anakupenda kusema kweli, atakulipia ticket juu ulishakubali. Ulishakubali kuongeza, umemuongezea. Bado wangekulipia tu ticket kwa sababu ukimaliza 24 months hauna deni la boss, ni yeye anafaa kukulipia ticket. Ni boss anafaa kulipa ticket. So ukisikia boss anakuambia lipa ticket tena urudi, hiyo ni usikubali. Mimi naweza kukudiscourage hata usirudi kwa hiyo nyumba. Kivyangu. Okay, si boss wake, unaona ni msi, hata mimi sitaki kurudi. So nikasema lazima niombe exit. Juu nilijaribu kuongea na hao wakasema usiende Kenya utusimie simu. Okay, niko na namba zao but wasichana. Nikaambia ninaenda Kenya nirudi. Akaniambia unataka tukupe miezi ngapi? So kijana wake, brother yake huyo msichana anataka kunilipia ticket but ni kama tunaweza sema jani wale watu nyako wawili double double, yani huyu msichana anapigana kwenda hapa, huyu mwanaume anapigana kwenda hapa. Sasa unaona yani hawaelewani ile nya kusema acha tumlipie ticket aende tena arudi. Yeah, lakini mimi ninakwambia hapo sio mahali pa kukaa. Mimi nakwambia tu ukweli wa mama juu au watu walipe tax kama wanakupenda kweli. Waambie mnataka nirudi, mimi sijakataa, lakini nitapitia kwa ofisi. Sheria imebadilika nyumbani. Walipe tax Kenya, pia walipe tax Saudi Arabia, because wakitumia shortcut kukurudisha watakuhangaisha, kwa sababu hutakuwa mahali pa, hutakuwa na mahali pa kutorokea. Kama unaona wako wawili na wanashindwa, nani ana nini? Nani analipa ticket? Nani analipa ticket? Unaona? Tayari hiyo ni kukuonyesha kuwa hawakutaki. Wakupea tu exit. Na sio exit, na naambia watu exit. Upewe exit, upewe final exit, upewe re-entry exit, visa, ile ya kurudi kwa the same house. Hizo ni documents zinakusaidia wewe uweze kupita airport. So, sio lazima umake flowers kutoka Saudi, you can go to another country. Unaona? Okay, sasa niweza fanyaje? Unaona like mom, watu like ni kuongelesha hizi vitu nilisikia mkisema sijui exit, sijui yo wakikupea hizo vitu, sijui kama wangu wanaweza nipea. Si bosi wako alikuuza kabisa hapo? Kwa sababu ni bosi wako ikama yako kukwaje. Alikuuza. Alipeana vitu kama ilikuwa huko kila kitu. Ni kama ni hiyo familia, si ndio? Yeah, ni hapa. Unaona wale wanatafutia exit. Wewe utawaambia kutafutia exit uone nyumbani. Juu kama mimi naona ukiona watu wameanza kuvurutana ukimaliza contract hapo, hiyo inakuonyesha tu tayari hao watu si wazuri. Juu kuna siku tulikosana na huyu shosho, unaona? Okay, huyu shosho wangu siwezi sema ni mbaya, but ni kama huyu shosho pia yeye ana kitu kama ule mtu mwenye akolele. Juu nimekuwa, kuna wakati nilitoroka kwenda kwa ofisi kama ilikuwa kama mwezi wa tatu. So nikiambia msichana wake, mamako ananifanyia hivi, akaniambia hapana, mamangu ameseka, kuna pressure, sometimes unaweza pata ni pressure inapanda. So alikuwa akinigonga matako, nikimwambia ataki. Naambia ni vizuri, hata usikasirike. Like ule mtu unapita na kushika matiti. So siku moja akanishika matiti na akanishika matako, nikamwambia si vizuri, kwetu ni vibaya. Kuja kaleta pesa mingi, anataka kunilazimisha kuniwekea, nikamkataza. So tuseme nyenye nimkataza, kijana wake alikujanga hiyo wakati tukifikia Ramadhani, akanipea zawadi ni kwa 100 riyal. So ni kama ushoshoa hiyo 100 riyal, ni kama zake zilipotea, but ni kama alitumia, ni kama akukumbuka. So kuja kwa rumi yangu akaniambia nipe pesa zangu, nipe pesa zangu zenye umechukua. So kumkataza, akanichapa hiyo siku yenyewe, alinichapa na nilitoroka kwenda kwa polisi. Okay, mali tuko karibu na polisi. So kufika pale akaitisha, akaambiwa peana vitu za huyu msichana tumpeleka kwa ofisi. So kupigia ofisi yetu iko mtaja kila mahali. So kujaribu kuambia marafiki zangu wenye tulikuja nao, kila mtu ako Kenya. So kila mtu akaniambia si hata si walitublock. So tuko na afadhali nifanye nini, nisiwatafute. Okay, ofisi yetu iko Nairobi, Ngala Complex kama unajua huko.
juu ya ofisi yetu jinitoka nayo Kenya. Iko Ngala Complex, ukiwa hapo tu kwa hiyo nini, huyu mwanaume anaitwa Hali. Hali Andali. Yeah. So mimi nikwambia huyu ofisi haina jina. Okay, imeitwa unaona kiwangala complex. Bali Ngala Complex iko shopping. Unajua hizo ofisi za Gulf nyingi zinakuwa pamoja. Hapana, hiyo iko peke yake, iko karibu na hoteli. Hoteli iko juu, hiyo iko chini. Sasa wewe utasoma kwa fomu yako ama uulize marafiki zako jina la ofisi. Ukisema Ali, Ali ni wengi wenye wanapeleka wasichana. Unaona? Ukiona hiyo nini fomu itakuwa ime nini? Unaona? Ali, Ali ni Arabic agent. Yeah, mama Boisi anajua ndio hiyo. But sasa huyo ni Mwarabu, ni Mwarabu Mswahili. Yeah. So mimi kitu nilikuwa na request nijue ni na huyo akikosa. Okay mama, lakini nakuonanga Facebook na kuanga rafiki yangu, nitakutafuta huko. In case huyo akikataa kunilipia ticket nitakwambia. Juu boss wake huyu kijana wa huyu mama alikuja juzi akaniambia anaweza kulipia ticket anytime. So nikamwambia wewe nilipie tu ticket, sina shida. Juu mimi nataka kwenda Kenya nione watoto wangu tena nirudi. Ya so sijui, lakini mi upsu Mungu atatenda juu. Hakuna kitu yenye inashinda Mungu. But mimi sitaki kurudi. So nisipopewa hizo ni nini shida? Mbona unatuchanganya changanya unasema bosi wangu ni wazuri. Bosi wangu ananipenda. Bosi wangu nampenda. Si unatuchanganya. Okay. Unajua like mom, unajua kuna nyumba yenye unaishi kwa Mwarabu. Okay, anakupea kila kitu. Unaona? Mimi kitu yenye nasema kwa nyumba yangu ni mzuri kabisa. But shida ni ile, like niseme sina wifi. Bati natumianga data. Sio nangi kama kuna kuanga na shida. Unajua nyumba yenye ufanyi kazi mingi, maji na kuanga kama 2 hours. 2 hours kama nishamaliza kila kitu. Kama saa hizi nilikuwa nimelala juu, niliamka saa 10 nikafanya kazi wanawa nikarudi kulala. Nimeamka saa hii saa 9 saa kielekea saa 10. So hakunanga kazi mingi. Unaona? Okay, naomba Mike Debra. Okay, mama Otiso, wewe upatie ticket. Ngoja nilete mamoti hapa usitoke. Eh. Kuja hapa kwa big screen. Nataka watu wakupea advice. Mimi nitakuja last. Aya. Unajua wasichana wengi watu nyoko kwa guest commentators habari yenu. Unajua comment section itakuwa na ukweli mwingi. Habari yenu. Kabisa, fungua kamera wewe nawe mamoti. Mwanamume mzuri. Ah, sawa sawa, acha basi nikuje nifungue kamera. Unajua nilikuwa nimetoa kitambaa. So enjoy, tuna watu watakujibu hapa. Wanya mnajibu, enjoy mjibu hadi kwa comment section. Sasa acha nifungue kamera juu niko na kitu nafanya hapa na kisu. Oh, okay. Yeah. Mama Oti, kwani uko wapi? Wewe ndio unatumia kisu? Mimi ndio. Asante sana Hadi Deborah. Ulikuja sasa umekuja. Karibu. Ingekuja basi. Niko aje akili. Poa. Niko poa. Wasichana wengi, mimi ile kitu ndasema ni kwamba wasichana wengi hawajui ni ile kitu gani wanataka. Mara ya kwanza msichana atakwambia mdosi ni mzuri, mara ya pili atakwambia mdosi wangu ni mbaya, mara kitu kidogo tu, but it is ni process ya kujifunza na kuweza kujua kama hawa watu wanaitwa dogwa na kina marafu. So at least tukuwa watu wanapikwa consistent, na mimi nitakwambia kwamba do what your heart deserves. Wasichana wengi napata wanapigwa hii online, wanapigwa na Waarabu because of our own mistakes. I'm not talking now about random. Wasichana wengi wanapigwa because of our own mistakes. Unalia, yeah. Unalala 3 days, uko period, uingii. Tell me, ni Mwarabu mgani atakubali ulale siku 3, uingii kazi? Ni Mwarabu mgani? Number 2, ni Mwarabu mgani atakubali wewe, yani ukiwa period uingie kazi, aya nakuitia mdaktari kutoka nje, unatumia a lot of money kukutibu and nobody there
you pay that money, $50 every, yani ukigonjeka hivi waita daktari kutoka nje, kwa sababu kuna wengine wetu kule ambapo kunafanya kazi si nzuri, hospitali si nzuri. I'm talking about Iraq. Mwajiri ana spend $50 every time you are sick kukuletea daktari hapo. Anything you want unapewa. But wewe unajibu madamu wake, madamu vibaya, unampangia mlango. Alafu ukiulizwa kwa nini fungua mlango unakataa, ukishagongwa mnakuja kulia online. Is that how you want us to stay kama wa Kenya? With our good history, vile sisi we are hard working. Is that the way we want to stay as Kenyans? Mina wauliza. Mama Uti, wewe uko Iraq? Mimi niko Iraq. Kwa sababu ninataka tu and there is a video circulating online na mimi nafanya na huyo msichana kazi in the same house. Same family. Ukienda kwa Iraq, mimi nimeupload. Go to my video nimeupload saa hii. We were with her. Yeye akifanywa birthday. The same month we share the same birthday. Tulifanywa wote. Ngoja, kuna msichana nimeona analia wa Iraq. Kuna msichana nimeona analia. Amevaa t-shirt ya blue. Tunafanya naye kazi. Ni yeye mnafanya naye? T-shirt ni blue. Tunafanya naye kazi. Mnafanya naye kazi? Yeah. Ako mko naye saa hii? Saa hizi mko naye? Ako kwa ako next kwa nyumba yao iko next kule. So kwani alikuwa amepigwa? Alikuwa amepigwa. Ni ile kusukumwa, hebu ongea. Kwa nini huongei? Mbona unafunga mlango na huongei? So ile hali tu ya kusukumwa ni ongea. Ndio imekuja ikatengenezwa whole those videos zinaona online. Mama yake hata saizi ako in distress. Mama yake ako in distress, hajui afanye nini, atoke wapi aende wapi. Yeye mahali penye aka anajua kwamba mtoto wake ako in distress. Nimeongea na yeye some few minutes ago, nikamuuliza what do you want? Akasema ya kwamba are you ready hii kitu ikuje solviwe hapa na Twitter wadosi wako na nikuite na nikuje msolve. Wakenya ambao tuko Iraq. Nataka kusema Wakenya ambao tuko Iraq. Sisi ni wabaya. Mbele ya Mwenyezi Mungu sisi ni wabaya. Kama tunaweza insight ms Kenya mwenzetu. Wewe unajua uko kazi, unafanya kazi, unalipwa. Una insight ms Kenya mwenzako afanye vitu zingine zenye hazistahili. And then mnataka mganga hapo mseme hiyo ni kweli. Ako safe. Anakula. Kila kitu yenye anataka anapewa. Ni nini anakosa kupewa? Na anapewa so, zaidi kwa nyumba moja. Mko na yeye nyumba moja. Yaani mimi. Okay. Family. To nilikuwa nataka kuuliza kwanza kidogo. Kama ako safe, hiyo ndio tunataka kujua kwa sababu mimi nimeona inbox yangu imejaa na hiyo video. Na nime sasa mama tu unataka kuabudu Waarabu ndio wanatupea kila kitu. Mama Poisi ndio anauliza. Si ati wanakupea kila kitu. Ongea na Mwarabu. Wewe anakuuliza aje mama boys? Unaweza lala 3 days kujaingia kazi. 3 days. Kitatu umelala. Mimi sitetei mtu kwa sababu daktari alikuja hapa akamwangalia. Alikuja akamwangalia na akasema hakuna ugonjwa, akampatia panado. Hapa tena anatetea Mwarabu. Yaani ni vile tu anasema huyo msichana wako naye pamoja ako safe. Ati anatetea Mwarabu. Sasa atatetea Mwarabu aje? Unajua sometimes ni vizuri ya, unajua yeye amesema mimi sijui kama anakaa na yeye, lakini yeye amesema kuna huyo msichana ako safe because watu walikuwa wananiambia like mom, umeona hii video. Unajua sasa kama mimi sina information ya kutosha, saa zingine huwa anashindwa kufuatilia. Wacha niambie Shosh, apigie Hayati akuje muongee na Susan. Because wa Kenya mnaenda too much. Wacha nimwambie mwite. Ako hapo huyo msichana atakuja.
atakuja. Lakini Lucky mom. Yes. Unajua hatuwezi laumu mama yake. Unajua hawa watu, wacha tuseme kweli. Labda kuna shida yenye mtu anapitia yenye haizi kuambia. Nakumbuka Mwarabu apendangi maneno yake itoke nje. Unajua hivyo? Mwarabu ukitoa neno lake nje hivi akisikia limetoka wanakuanga wabaya. So sometimes like mama yake aende akalisha huyo msichana chini, amuongeleshe pole pole. Anisipata kuna kitu yenye anapitia yenye haizi mwambia. Walai Mwarabu mama lake tumeka huku tunaelewa. Unajua tu ukikuja mwezi moja mbili umesoma Mwarabu wako. Juu ile tabia yenye atakuwa nayo Mwarabu afichangi tabia. Immediately anaweza kuambia kuna kitu yenye anafanyiwa yenye haizi mwambia, lakini huyu mamake anajua kwa sawa. Mwarabu ni mtu mwenye anageuka dakika 10 tu ani ashakuwa kama nyika bilioni kabisa. So like huwezi jua kenye anapitia. Hata kama unajua sisi tunataka kujua kama anapitia shida. Unajua sio mamotizi, mamotizi yeye anapitia shida. Yeah. Sio msichana. Kama kuna shida sisi tutamsaidia kwani? Ama ni aje? Ndio maana naambia mama yake, tumsaidie. Kuna shida. Unaona kama ako na shida? Juu mimi nimemuuliza, uko tayari hii story kusoda? Akaniambia yes. I'm very ready. Sasa unaona kama ako na shida, tutamsaidia. Lakini kama hana shida, atasema. Unaona like mom. Onya, wacha amulete, kama anaweza kuja hapa, akaongee tukamsikize. Walai kuna mtu naye. Okay, mimi na unajua mama yake kuna wakati mwingine kuna demu mwingine matukuja naye but alienda Kenya mwezi wa 7 tarehe 14. Huyu msichana alikuwa anapitia mengi kwa nyumba yake. So siku moja kuniambia kumbe bosi wake alikuwa anamsikiza. Wale alimchapa. Hiyo siku nyali alimchapa tarehe 14 na kumlipia tiketi kesho yake akaenda Kenya. Since huyu msichana ako Kenya, sasa anapigiwa simu arudi, nilimwambia wewe usijaribu. Ili tu hata akublock. Uenda hata kama ni neomani kabisa ujue huko kwa hiyo nyumba kabisa. Ila mtu anizapitia mengi haizi kuambia. Kuna mtu amesema maybe msichana anapitia mengi yenye mama uti ya juu. Unajua nini mama Debra? His story already agent asha forward hii kesi kwa Muhammad. Na Muhammad aka forward kwa hawa watu hizo videos hata mimi nimezipata kwa hawa. Ako wapi huyo madam sasa? Naam? Ako wapi? Yo, Suzana ako ile nyumba nyingine. Nikienda huko wifi itakatika. Wacha kuje. Au umemuita? Yeah. Nimetumana akuje. Okay, so wacha unasikia wengine tunapitia mengi ni vile tuongei, tunavumilia mama. Tuongei. Tunapitia, tunavumilianga vitu mbovu. Tunavumilianga vitu mingi kwa hizi nyumba. Mimi hata ningekuwa wa kutoroka, wacha nikuambie Debra, mimi ndo ningekuja kulia hapa online nataka usaidizi. Juu, unajua pahali penye wako, yeye nyumba yao wanakuja kukula huku, nyumba ya kijana mwingine iko hapa wanakuja kukula huku, msichana huku, kijana mwingine mkubwa ako kule wanakuja wanakula huku. Na wakishamaliza kukula wote wanaondoka wanaenda. Mimi ndo nabaki kuosha hizo vyombo peke yangu. Hakuna mtu nisaidianga na simwambiange fulani nisaidie. Na si ati niko na machungu. I know my duty. Uko kwa bed mama? Yeah. Oh. Na kila siku wako hapa. Kila siku wako na hapa. Na wewe mama Oti, umewahi kumuuliza kama sister yako, yani like akueleze. Yani kimukae kama sisters, nyinyi wawili. Mimi nimeongea na yeye. Unaona mahali penye imefika, paka nikamuuliza kama anataka kusuluhisha hii story pamoja na wadosi wake. Si ati ni kitu ambayo tumekaa tu chini ama nimeamka tu nikanini. Nimejaribu kumuuliza but yeye akili yake iko kwenda nyumbani. Unajua yule mtu mwenye ako na mindset nataka kwenda home, you cannot change that person. You cannot. Maybe unajua wewe huko kwa hiyo mimi saa zingine kuna watu wengine wanarudisha kwa hiyo office. Mimi siwezi tetea ofisi ya Muhammad. Siwezi tetea ofisi ya Muhammad na siwezi tetea Sheila. Because Sheila analeta huku watu truly na watu wanateseka. Naam. Wenha. Lak mama. Huyu mrembo yuko kwenye anazungumza. Ako Iraq. Oh. Ako Iraq. Kuna huyu msichana mwenye alikuwa analia, alikuwa anaomba msaada.
Sasa nimeingia kwa gate. Sasa amesema anamuita atuambie tu kama yani atu, anaweza ku maybe anaweza kujieleza yeye mwenyewe bila anataka. Okay, acha tumuombe Mungu. Because hata zile simu ambazo tunatumia sio simu zetu. Hizi ni simu ambazo tumenunuliwa. Simu ambazo tumenunuliwa. Na hata ile saa alipewa na chain ya gold ambayo alipewa, alitoa akapea Mwarabu. Shika. Hajafika. Siwezi tetea Muhammad. Muhammad ni mbaya. Muhammad angesikiza Susan na asikize wadosi wake. Angewasikiza wote, angemchapa ama angemrusha na hizo vitu alimrusha, siwezi tetea hapo. But mahali ambapo mimi mahali ambapo ninasema ni kwamba sisi kama Wakenya ambao tuko katika nchi ya Iraq, sisi ni Wakenya wabaya, hatuwezi tuka encourage mtu. We discourage people so much and we want to put incitement in people. When mtu ako kwa kazi, mtu anajua ako kwa kazi pia anapitia the same challenges. We are all facing a lot. Tunapitia mambo mengi sana, wacha nikuambie. Na si kwa ubaya. Unaona? Na si kwa ubaya. Huku ndo mimi nafanya kazi kila siku. Unaona? Kila siku mimi niko na jam kila siku. Huku nyumba zote. Hata huko juu. Na sitetangi. Unaona? Sitetangi. I don't. Hata wakuja wajae hapa wako watu wangapi. I do. Kike yangu. Watu wanajaa hapa. Wengi. Tuko huko paka huko watu wamejaa. Ni chakula tu. Natoanga peke yangu na sijawahi mwambia nisaidie. Ile kitu ambacho wanakosania na yeye ni communication. Kipya. Only communication. Na mbona afiki? Inaonekana ni huyo mwenye anakuja. Hii ni gold ambayo alikuwa amepewa chain na earrings. Akatoa akarudishia Mwarabu. Ako wapi? Mbona huyo msichana asikuja atuambie? Anasema hakuji, anataka kurudi Baghdad. Hivyo ndiye amesema. Na sasa arudi Baghdad. Anataka arudi ofisi aende achapwe. Kusema ukweli. Hata wewe kama ni wewe, utakubali tu wewe unachapwa kila siku. Sasa anakaa aje kwa hiyo nyumba pia anapiga, kwa sababu alikuwa anaeleza kwa hiyo video niliona akisema boss anampiga, akifika kwa ofisi anapigwa. Sio kumaanisha hawezi saidika. Wacha tuende, do network itakatika on the way, but wacha tuende. Msana alikuwa anaeleza, anasema anapigwa na bosi wake, akifika kwa ofisi bado anapigwa. So ndio watu kwa tuna nini, akusawa kurudisha vitu za Mwarabu asimuge. Huyo demu mbona yuko saidi ya Mwarabu? Watu wanauliza mbona mamoti yuko saidi ya Mwarabu? Wata chain nilipewa deck nikakataa. Yeah. Unajua, it will depend. Na ndio mimi saa zingine wanaambianga watu mambo ya zawadi. Sio kila mtu, mimi mtu kama mimi sio wa mazawadi pia. Mimi hata ukinipea zawadi siwezi. Hizo machain nini saa siwezi. Lucy anasema hata sisi tumepewa mingi na bado tunayapitia. So mamoji, mnaenda hadi huko? Mnaenda kwa nyumba yao? Kila mtu mute. Nisaka kusikiza. Kila mtu mute, tunaenda huko. Nishafika. Okay. Mute ni watu wangu hapo kwa guest. Sahihi.
Acha tumsikize, maybe atajieleza. Susan, kini mama kurudi tena Baghdad. Kwa nini? Susan, Sarashi? Ako wapi? Chokoza tena. Doi Susan, naongea na Deborah. Susan, mambo? Nimeongea na wazazi wake, mwambia. Susan, mambo mama? Mambo? Kwa sana. Mimi ni Lucky Mom na nimepewa kesi yako. Sijui kama unanijua. Yes, I know you. Oh, uko na shida gani mami? Mimi wamekuwa wakinichapa. Ah. And wakinipeleka kwa ofisi pia na chapwa. Shida ni gani? Wamekuwa wakinichapa na kila saa wananichapa. Nikirudi kwa yani, ofisi pia nachapwa. Ni kwa nini walikuwa nakuchapa? Story ya kuchapwa ilianzia wapi? Tulikuwa tunaongelea story ya wakati. Hapana, ongea Kiswahili, asema tu ongea English. Hello madam, how are you? Marhaba. Hello, yes. Alhamdulillah. أنا ما أعرف أحكي إنجليزي، فإيفان ترجم لك. ترجم، أوكي؟ أوكي. إحنا ما نضربها سوزان، ولا مرة ضربناها سوزان، وهي هتشوفي هلا مغراضها هسة وتريد تروح بدون سبب. ترجمي. أنا سامع ساي سوزان أنا بانغا كويندا، ناكونا متو أتا مني أمي مونغيريش أما كنشابا. No, remove the baby. Remove the baby. Mwambie atoe mtoto. Mtoto asionekane hapa. La hadi. Yala mama, my role is TikTok. Okay. Okay. واحنا اصلا حتى لا في سوزان ما عندنا شيء وياها. وماكو اي مشكلة وياها. No problem. ما اعرف ليش هي هيك تسوي. شنو السبب ما نعرف. ترجمي. واخريها لها. اوكي. ماما اوتي. Tell her like this. Susan, she's saying she's being beaten. And we want to know the reason why she's being beaten. ما في جروب سوزان. ما ضربنا سوزان والله. ما ضربناها. ما ضربناها. أنا سمع جواي مشابة. والله ما ضربناها. هي تكذب. تكذب. أنا سمع هي كذابة. إحنا لا تبقى هيك تكذب. إحنا همنا ما نريدها. إذا هي تبقى هيك تكذب. شكرا. So, okay. What is the way forward? What is the way forward? أنا كرو كم محمد. Nauko Muhammad chapa tu waki. Mimi singependa aende huko waki. Ambia Susan anakuja ajieleze hapa. Ambia Susan anakuja ajieleze hapa kwa sababu hiyo mama amejieleza. Hello. Unajua Susan? Unajua wewe yes, ni madam. Wewe ni sister yetu eh? Na tukitaka tukitaka kujua ile shida unapitia, maybe mwenzako anaweza kosa kujua. Maybe madam wako anaweza sitaka kusema kwa sababu ya kamera. Lakini wewe umepewa hiyo chance. Na maybe this is the chance inaweza kukusaidia upate msaada. Kushinda, ukae huko mbali ukipaka. Yeah. Kwanza huyo shosho hakuna kitu anajua. Yeye si wa huku. Yeye ni madamu wa Yvonne na kwao ni hapa neighbor. Hakuna kitu anajua. Kenya anajua ni chenye anaambiangwa na watu. Ni Kenya anafikishangwa na msichana wake na kijana wake. Hicho tu ndo anajua. Hakuna kitu ingine anajua. Yeye mwenyewe alikuwa hapa huyo kijana wake akinichapa. Anasema anadanganya na alikuwa hapa. Mara ya kwanza walikuja akiwa ashanichapa. Mara ya pili alikuwa hapa akinichapa. Na bado anasema anadanganya. Tayari anasema hata kwa ofisi ndio walisema anadanganya, ndio nikachapo kwa ofisi. Kila sawa anasema anadanganya. Mimi ndio mwenyewe ndio najijua. Mimi ndio najua uchungu napitia hapa. Mimi ndo najijua mimi mwenyewe.
Leo wamekufanya nini mama? Sasa hivi nyenye mmetoka huko mkakuja huko mkufanya aje? Unaelewa? Mhm. Mimi nimekupea chance ujiongee kwa sababu nimejaribu kukaa na amani hapa ndio wanipatie hiyo simu masaa mawili wananipatia. Ndio niongee na mtoto wangu, simu wananichukulia wananipatia masaa mawili ndio niongee na mtoto. Hiyo masaa mawili ndio nimejaribu kujinyenyekeza hapa ndio nipate hiyo masaa mawili ndio niombe usaidizi. Kwa sababu usikuna usaidizi tunapata huku. Hakuna usaidizi mtu anapata. Na umekaa kwa hiyo nyumba kwa muda gani? Miezi saba. Mm. Na umekuwa ukipiwa hiyo miezi yote hapa? Umekuwa ukipiwa hiyo miezi yote? Hapana, hajanipiga kila siku. Mara zingine ana shout, mara zingine ndiye amenichapa tu mara mbili. Sitadanganya. Alinichapa vibaya mbele ya huyo mama yake, mbele ya huyu mtoto. Huyu mtoto jana amekuja amenichapa jikoni. Huyu mtoto unamuona hapa amekuja, ananigonga juu na huku nyuma na ananikelelesha. Nikamwambia mbona? Akaniambia timi yeye ni babake. Aliona babake akinichapa. Huyu mtoto mdogo. Na mbona wanakurudisha kwa the same house? Bado mbona walikurudisha hapo? Walinirudisha hapa hiyo siku. Hiyo siku hata sikupewa muda wa kujiongea. Sikupewa muda wa kujiongea kwa ofisi. Hawakunisikiliza. Alikuwa ashatuma mtu. Huyo nani anaitwa nani? Kuna msichana anaitwa Josephine kwa hiyo ofisi. Walikuwa washamtuma. Walikuwa washamtuma. Aniambia ati hakuna usaidizi nitapata kwa hiyo ofisi and they won't side with me with anything. Walikuwa washatuma huo msichana. So hata time huyo mtu aliingia, hakuna kitu aliniambia. Hakunisikiza hata nijielezee. Wakati nilimwambia pigie agency ya Kenya, akanipatia simu kujaribu kuwaelezea. Hao wenye wameniandika walirukisha mdomo wakasema hivyo tu vile anasema hapa. Anadanganya, wakaninyang'anya simu bila hata kuongea na hiyo ofisi ya Kenya. Alafu wakaniambia chukua vitu murudi. Akanirudi. Bisha tu hapa. Mimi silali usiku mzima nalala nikishtuka. Mimi ndo mwenyewe, mimi ndo najijua. Makazi unafanya masaa ngapi? Yes. Osti kiasi. Kazi sahi nafanya vizuri. But ni vile waliona hizi video wanaogopa. Osti kiasi. Jana wamekumiwa hizi video. Hatutaki mwenzetu aende story sana. Mimi nimeona chance chake sana ni simu. So hebu tujadilie mambo ya simu, tutaesaje kumwasisti. Simu ndio mambo yote. Na sioni solution ya Mwarabu kuchukua simu yako hata kama amekununulia. Simu unafaa ukue nayo 24/7. Na watu wanauliza ni nini, mbona ulichapa? Unajua pia lazima unajua nilichapa ndio nilicomplain about the time. Na kuamka. Mama ya simu. About the time to wake up na kulala. Because I used to work for more than 18 hours. Na hata hiyo time ya kulala unaweza ambu uende ulale alafu akupigie simu akwambie watoto wameamka uende chini. And still watataka uamuke the same time. Usipoamka ni shida. My sister. Nagonjeka nikisema mimi ni mgonjwa anasema nadanganya. Wacha nikusaidie. Kwa time warabuni mnajua hatuna off. Most of us hatuna off days. Na time hao walabu hawajui time ya kuamuka wala kulala. Hapo ni wewe mwenyewe na Mungu wako. Obvious. Everyone must know that. Eh? Hiyo nao usicomplain time ya kulala na kuamuka. Hao Arabu ni nyang'ao. Na sasa kuna watu wanauliza hapa kwa comment section. Hata mimi nitakuuliza nani Susan. Sasa unataka kusaidiwa aje? Like ile msaada unahitaji ni gani? Mike sema tu kurudi nyumbani. Wewe shida yako ni kurudi nyumbani. Unataka tu urudi yes. Nyumbani. Yes. So shida uko nayo hapo ni overwork. Una overworkiwa. You don't have time mwana ya kuongea na familia yako. Ndio na hiyo kupigwa. Unajua simu anakuambia wacha simu kuja ufanye kazi.
Hata usiku. Na pesa yenye, alafu pesa yenye tulifaa kulipo tukisha kuja hapa. Nilikuwa nafaa kulipo $300 per month. And now I'm being paid $250 and I'm not supposed to complain about it. Contract yako ilikuwa inasema 300 ama ni mdomo? Mdomo ya agent wa Kenya wenye wote wana ana letter, they are supposed to be paid. If ukona ukona experience, you are supposed to be paid to $300. Kama hauna unalipwa $250. But tumefika kwa ofisi, we tried to communicate with them. Walisema ni $250 and nothing to talk about. So sasa hii shida yako wewe, unataka kurudi nyumbani kwa sababu ni unajua juata, mimi nikianza kukufuatilia na kufuatilia nikijua you are complaining about over wakina kupigwa, so sio mambo na complain, maybe uko na nini nyingi zimepile up, like uko kwa mshahara. Watu wanasema hapa hapana, ni $300 mshahara ni shida, lakini unalipo hiyo $250 kulipo na unalipo hiyo $250. Yes, they are paying. So kama kupiwa ndio shida, kwa sababu mimi hata mimi siwezi kubali kupiwa nikiwa nikitoshana hivi, hadi mtu ananipiga aje. Sasa unajua kuna ile age yenye unafaa kujua tu, mimi nafaa kufanya hii, nafaa kufanya hii, unaona. Hawezi kuchangiwa ticket, watamlipia tu ticket. Si hata yeye analipwa, anaweza kujikatia ticket. Yeye ni ku anataka kureleasewa aende nyumbani, ama mimi ndio nimesikia zangu. Yes, I can pay my ticket. Yeah. Sasa umefanya kazi tangu rudisho kwa hiyo nyumba? Yes, nimekuwa nikifanya ndo wanipatie, na sijaongea na mtu, sijarudishia mtu vibaya, sija disrespect mtu, ndio wanipatie simu masaa mawili kwa walikuwa washachukua. Hiyo sasa inakaa kama mateso fulani. Like now lazima ufanye kazi ndio upewe hiyo nini. Unajua ndio watu waelewe vile watu wao saa zingine wanatesekea chini ya maji. Like sasa ufanye kazi ndio upewe hiyo simu masaa mawili. So right now. Right now I'm going back to the office. Wamekubali kukurudisha? Yes, watu wamempigia and wamesema wanirudishe kwa ofisi. Yes. Ofisi ya Kenya ndio imesema take me back to Kenya to office. Then they will watajua vile nitarudi nyumbani nikiwa ofisi. Yes. Nani atakupeleka ofisini? Wamesema huyu boss atapigwa simu anipeleke. Na unasikia watu wanasema unaenda kupiwa tena. Huyo Mohamed kwani kazi yake ni kupiga? Yeye ukifika akusikizi, ni mambo na kupiga tu. Amepigiwa simu, amesema atapigana, amepigiwa simu. Amesema nitapata mtu kunisaidia huko. Hakuna mtu atanichapa. Mimi sasa kitu naweza kukuambia, maybe unipe detail. Mimi niliona video, nilitumiwa video, baadaye watu wanaona video, lakini mimi sikuwa najua vile naweza kukufikia. Lakima, huyu msichana, kitu ya kwanza, mi wacha tu nikwambie kweli, nimeona. Unaona ude mwenye ametuleta life, anakaa kutetea Mwarabu. Huyu demu anaweza kuwa anapitia mengi, aisi kuambia, na aisi sema kiwa life. Sumonu mwanamke mwenye amekuja paka kimbia mbio mbio. No, mama yake nyamaza kwanza. So that me wacha niseme kweli, huyu demu wacha tu arudi nyumbani because of the money. Tunaongea ngo, ndio unaona kama mtu anaumia life, tunamwacha. Mwache tu arudi nyumbani. Kama aidha atapata kwingine anaweza enda. Because of what? Kuna challenge za mtu anapita hizi kuambia mamake. Sisi ni wanawake na tunajua tuna feel the pain. So huyu demu wacha tu aende ofisi na chukua details zake zote. Unaona? Hata huyo na huyo Mohamed wake huyo sijini boss, huyo mkubwa wa huko. Aita kama ingekosekana uko na hiyo namba, at least utajua msichana amepelekwa kwa ofisi kukaenda vipi. Unaona? Jua anaweza fikishwa kwa ofisi akafichwa akanyanganywa kila kitu. You are the one unaweza jua huyu demo alipelekwa kwa ofisi, nini yake ikabaki wapi? Jua anaweza nyanganywa simu. Ngoja kidogo, tulia. Tulia kwanza mama Mrs. Angel. Mimi sababu gani naogopa Susan kwenda kwa ofisi? Huyu jamaa wa ofisi ni mbaya. Hiyo ndio maana sitaki aende huko. Lakini kwa nataka aende. Okay. Mama Oti. Lucky. Kitu tunasema saa hizi akirudi kwa ofisi kabla hajaenda,
Mrudi kwa ofisi, imagine hata watamnyang'anya simu. Okay, mama yake, sikiza. Unaona mama yake? Anaenda kwa ofisi. Saizi? Saizi yako kwa mikono. Unajua saizi yako kwa mikono ya wapi? Comment section. Huyo mtu ni mbaya. Hiyo mtu hajali. Okay, mama yake, sikiza. Mama yake, sikiza kidogo nikwambie. No, no, no. Mama yake. No, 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 no. Sikiza mama yake. Unaona mama yake? No, mama yake, sikiza. Hapana, sikiza mama yake. Saizi unajua amefika wapi? Unajua ni wangapi wenye wamerekodi karibu ni safika wapi? Wacha nikwambie kitu kimoja mama yake. Mtu akiamua kukuja online ajiseme hivyo anapitia mengi. Wacha tu nikwambie ukweli. Mimi nakwambia. Saizi anasema ofisi. Huyu unaona huyu Mwarabu? No, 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 no. Debu, mimi wacha nikwambie mama, wewe chukua details huyu msichana. Unaona mama, wacha nikwambie, chukua details huyu msichana. Aita kama kuna namba huyu Mwarabu huyu mzuju Mohamed, chukua kama iko. In case of anything mama, utakuwa unajua jua amekuja kwako. Huyo ni kama amekuja kwako. Nishakwambia ni hivyo tu mama. Ya juu ameangukia mkono wako. Sasa you are the one take that response. Mimi nilikuwa nataka, mimi Mrs. Angel, mimi nilikuwa nataka msichana akatiwe ticket atoke hapa akienda. Si atiende kwa mbaya. Na nyinyi hamtaki kuelewa. Ni kurusha tu mdomo kusema mimi ni mbaya, mimi natetea huyu, natetea ule. Hapana. Ile ofisi akienda ataanza kusikwa. Kwa hiyo ofisi hata mimi nikienda kwa hiyo ofisi, huwezi hata tamani hata wewe mwenyewe, hata enemy wako aingie kwa hiyo ofisi. Kidogo tu. Mamoti kidogo tu. Nilikuwa nataka kusema hivi, mimi nitasikiza tu kila mtu kwa sababu siwezi sema huyu ni mzuri huyu ni mbaya. Kitu ninataka huyu mama Oti angekuwa mbaya hata angeleta simu yake Susan yatumie kuongea. By the way, let's reason together. Angekuwa mbaya, angekubali hata alete simu yake mpaka atuconnect na Susan. Na the moment amemleta Susan through yeye, naenda kupata hizo documents zao kwa sababu lazima nikuwe nazo, si ndio? Lazima nikuwe nazo nikifanya follow up. So huyu ndiye atamsaidia apia. So tusiwe tunaona ati uangalie mwenzako uone maybe anachochea. Huyu anakaa na ule mshosho wa huko. So wakienda huko wakisema hajapiwa, mamoti atajuaje huyu hajapiwa? Kama unasikia kama huyo mzee anampiga na mtoto, na ule mshosho wake anaenda anaambiwa hajampiga. Kwa sasa huyu atakuwa anashika ile yenye ameambiwa. Unaona? So mimi siwezi sema ati oh sijui huyu sijui anatetea nini. Mimi niko ready kusimama na yeye. I'm ready. Kwani ni watu wangapi tumesimama na wao kama like mom family hapa hivi? Unaona? Yeye unaona ule Mwarabu amekuja tu kusema tu like kwa sababu yeye Kenya anaambiwa ndiye anachukulia. Si ni mdosi wako? Si ni boss wako huyo mama? Yeah. Unaona? So mimi nataka kusema tu unaona huyu akikosa. Mam Debra, huyu akikosa. Muulize, mimi ndo nakuja hapa kuangushia Kiswahili yote. Mimi hapa. Mimi naangushwa ngo yote. Na mimi sikutaka kumtana aende, maybe aende atapo huko. Niko nataka kuangalia. Airport. Usipitie kwa mikono ya mtu. Usije atamgonga wapi? Anaweza mkua fimbo. Anaweza mgonga mahali babaya. Mimi sitetei. Mimi niko kwa hiyo ofisi na siwezi tetea mtu wa hiyo ofisi. Lakini sasa msuri sisi hatujakuwa na information. Unajua mimi nilikuwa naona nikilipo analia, hatukuwa na details. Sisi dawa yetu tu ni kukuwa na hizo details. Hivyo tu. Ndio tungangane. Unaona tungangane na huyo Mohamed, hawezi shinda sisi wote. Hawezi tushinda sisi wote. Tunakuanga watu wengi sana. Mimi. So hata yeye atashangaa, "Hey, hii imekuwa serious." Hata huyo agent ndio tunamleta mbio wa Kenya. Imagine mtu kama huyo akipiwa piwa, huyo ni mama. Hiyo kupiwa sasa mimi ndio ileti shangwe kwangu. Unaona? So mwambie akuje huyo Susan tuongee na yeye mara ya mwisho. Ameenda kupaka. Wacha nizime live niende nikae na shida zangu huko. Kwa sababu mimi wakati naongea kuhusu mambo ya Mohamed, mwingine anasema mimi na mimi ndo namchochea. Mimi nasema ngoja mama. Mwambie Debra mimi vitu mingi Mimi ningekuwa mtu wa kulipizia Susan, ningekuwa nilishalipisha kitambo sana. Kitambo sana. But kwa sababu stories zangu mingi anashare na wao. Za ukweli na za uongo, na lakini mimi sijawahi hata jaribu kusema Susan amefanya hivi, amefanya hivi. Hao wenye wanasema sana kwa safe.
mamake wote safe kabisa. Pia mimi hiyo ni maombi yangu, lakini usisikize kwenye watu wengine wanasema ndio tusikose kusaidia huyu mwanadada. Usisikize, mimi ninaambia wangu mengi, lakini huwa na lazima nikuwe strong. Usizime live kabla hajakuja anipe details ama ni follow, juu mimi simjui, ni video yake tu nimeona kwa mtandao. Hizi vitu lazima ukuwe strong, tunaambiwanga mambo mengi. So ni yeye mwenyewe akuje, huyo Susan aseme anatoka wapi. Niko na kitabu yangu hapa na kalamu, nitaweza andika. So at least pia hizo details zingine akinitumia inakuwa rahisi. Bora tumsaidie, she's our sister. Abisalon. Tusimuachilie hivyo kwa sababu sasa she needs us. Saizi ndio anahitaji, anatuhitaji kabisa kushinda siku zote. Tu kama alienda akapiwa ofisi. Tena amerudishwa kwa the same house, ako pale tu. Na unaona bado like hawakubali kama wao wanampiganga. Yeye mwenyewe anajieleza, huyu ni binadamu wa kawaida. Ninajua watu wenye watu wamezaliwa different. Watu wanajaji watu wengine different, but na mimi niko tu kuwasaidia mama Kioti. Because hata angekuwa mbaya, hata angesema anajuana na huyo msichana, because hiyo clip imeenda viral kabisa, lakini mimi sikuwa na details zozote. Na vile nimesema tu niingie live, unaona maybe hii live ni ya maana, itatusaidia. So ambie Susan akuje apeane details zake hapa, aniambie kwao ni wapi, kitu kama hiyo. Na pia upige hizo picha unitumie kwa inbox, because nimekufollow. Kuna mtu anasema lakuma mpandisha mtu anaweza kuambia kitu, maana nani huyo? Yes madam. Susan, home ni wapi? Maimahio. Maimahio. Na yes, majina madam. Yako ni gani? Uko si uko na hizo, hiyo contract yako si uko nayo? Sina na contract madam. Sina contract. Lakini uko na details. Uko na details za ofisi yako ya Kenya? Niko na details na kama namba zao. Hakuna kitu kingine details. Yes, I have their number. Na majina na namba yako ya passport uko nayo? Niko na kila kitu. Sasa wewe ni follow. Ama ni follow. Ni follow unitumie hizo vitu kwa inbox. Ni na yako tu nitasoma. Juu mimi wasisomi nini? Wazi somangi message kwa inbox juu yako nitasoma, so that nikupe namba yangu, ama nikupe namba yangu saa hii uandike unitumie WhatsApp. Yani anipe tu namba yako ni text WhatsApp 07 27 27 yes 84 84 84 69 69 30 30 07 27 84 69 30. Yes. Thank you madam. So okay. Wewe tuko pamoja na wewe, hata wakunyanganye simu hata wafanye nini, na sisi tunakuja bado kama like mom family, lazima tufuatilie tujue kunaenda aje. Asante sana. Follow your heart. Yeah, follow your heart. Ikiwa unataka kuenda kwa hiyo ofisi, usikubali tena kurudi kuingia. Kama unataka kuenda nyumbani, uende tu nyumbani straight. Na usikubali mambo ya kubadilishwa, badilishwa nyumba. Sasa unajua the same office inakusimamia. Nitumie saa hii, nitumie saa hii hizo details. Nitumie, ni forwardie. Sawa, nakutumia saa hii madam. Okay. Thank you. So mimi nataka kwanza kushukuru mama Yvonne. Wewe shukuru Yvonne sana kwa sababu yeye ndiye ametuleta penye ulikuwa. Sisi tulikuwa tumeona clip na hatukuwa tunajua kama mko na yeye pamoja. Mama Koti, usiwahi kuwa, usiwe mtu wa kukacha kwa haraka. Hizi sio vitu za kujam. Wacha mimi Debra, wacha nikwambie Debra. Mimi ningekuwa mimi ni information. Yaani there is a time mimi Susan ameongea vitu hata za uongo kunihusu mimi. Paka anaongea na wao, wanakuja wananiambia, na sijawahi jibutu kuongea anything. Ningekuwa kusaliti Susan, ningemsaliti kitambo sana. Si sasa. Ningekuwa wa ku revenge, ninge revenge. Ningekuwa mtu mbaya, Debra singekutafuta. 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 Singekutafuta hata kidogo. But all that, those things, mimi naangalianga naona, huyu ni mtoto, hawa ni watoto. Wenye anafanyia kazi ni watoto. Na waambianga nyinyi wote ni watoto.
ningekuwa mbaya hata singekutafuta. Ningekuwa mbaya, historia ingekuwa hapa saa hii. Tungekuwa tunajua ni nini inaendelea. Ningenyamazia tu niendelee na shughuli zangu. Mimi nilikuwa nashindwa. Hizo video ziko kwa inbox yangu, karibu 20 people wameniforwardia, but sikuwa na details. Unaona, sikuwa na kusema Wakenya tena ambao wenye wako Iraq ni wabaya. Wakenya wenye wako Iraq ni wabaya. Kwa sababu gani Susan alichapwa? Mbona Susan alipigwa? Nataka kuongea kwa sababu hapa sasa saizi hapa kuna Mwarabu wote wameenda. Ni mimi na yeye wawili. Mbona alichapwa? Alichapwa kwa sababu gani? Wanakosana kwa sababu gani? Huyu msichana anapendwa hata kuniliko mimi. Ukiangalia mimi na yeye, nani anapendwa? Mimi anapendwa sana. Anapendwa zaidi. Siku tatu Susan alikuwa amelala, hakuingia kazi. Wakaleta daktari akuja amtibu Debra. Daktari walipokuja alimpatia panado, wakamwambia hiyo sio ishu kubwa sana, wacha afanye nini, wacha aende ingie kazi. Hapo ndio walianza kugombana na huyu mdosi. The other time mama mtoto akawa kwa mgonjwa, mtoto kukuwa mgonjwa, Susan alikuwa juu, akaandikiwa message, kuja unisaidie mtoto ni mgonjwa. Akajibu akarudishia Mwarabu, that is rude. Na hizo screenshots ziko, hizo messages ziko. So sisi wenyewe ndio tutalinda kazi zetu, ama sisi wenyewe tuharibu kazi zetu? Because anasema mimi ndio nina insight Mwarabu. Mimi na insight Mwarabu, mimi niko kule, hao ndio wanakuja kwangu. Hakuna hata siku moja Susan wamekuja kule nikamwambia nioshe vyombo. No way. Mimi nafanya kazi yangu. Wote. Itakuwa mimi nianze kumsaliti. Ingekuwa mbaya ningesema hapana, hizi kazi lazima tushare. Hizi kazi lazima tufanyie ABCD. Tamsaidia. Ningekuwa na roho ya mama yote. Nianza kulia nisema kwamba niko na Mkenya mwenzangu, hata hawezi nisaidia kuosha vyombo wakimaliza kukula. Si ningekuwa mbaya? Ningekuja kusema hizi vitu zote, but it is okay. It is good. Okay. At least mimi kitu naweza kukuambia, ninakushukuru sana because ninaweza kupata details zake. Huyu Susan mwenyewe nimemuona na ni vizuri umemleta so that watu walikuwa wamekujaji mapema kabla hawajaona huyo msichana amejiongea, ametumia simu yako kuongea. Na Mungu akubariki kwa hayo, by the way. Na mimi nataka kuambia together with the Lucky Mom family, tutahakikisha wewe ulikuwa unataka akatiwe tiketi aende nyumbani. Mimi nitasimama imara na yeye. Akatiwe tiketi from here. Akatiwe tiketi kutoka hapa akienda. Asikatiwe tiketi akiwa kule kwa ofisi. Ule mbaba ni mbaya. Ya Susan, mimi nakusupport. Juu akifika huko akaenda kuchapwa na kugongeshwa simu kwa ukuta. Hiyo ni kitu yako anaenda kufanyiwa sasa. Huko Iraq. So. Huko Iraq. Wewe ni wa hiyo office. Wewe ni wa hiyo office. Yeah. Sasa hiyo ya kudanganya ati kuna mtu ataenda kumtetea, hakuna. Hiyo the first thing anaenda kugongwa na wanalinga. Wanaenda kulinga simu kwa ukuta na hakuna kwenda nyumbani. Hiyo ni goes on. Kwa hiyo ofisi hakuna kwenda nyumbani. Wengine tumejaribu mara ngapi? Hakuna vile. Huyo kwanza kama huyo mwenye mkubwa wa hiyo ofisi amesikia kuwa ametrend, ni mauano. So tuombe tu sana. So advice yako ni gani? Advice yangu ilikuwa akae hapo mpaka aone tiketi ya kwenda nyumbani. But kama ameamua aende, wacha aende. Angekaa atubirie tiketi ingie alafu aende tu. Hiyo tu. Alafu wenye wanasema ati aende polisi wa huku wawezi kukusaidia. Watakusaidia aje? Ataenda funge miaka mbili shule. Hello Debra, sasa ni poa.
sina network, network yangu ni historia ya Suzan niliona. Na huyu mama Keoti ni mama mzuri sana, ni mama. Hakuna mtu anaweza jitolea kama huyu mwanamke bila amejitolea na kuboresha mwili wake. Anamtumia kama dada yake, kama mkojo wake. Sisi tuko Iraq. Iraq tunajua vizuri sana. Hata ukipita ofisi ya Basra, ukipita ofisi ya Sulemania, ukipita ofisi ya Baghdad, Iraq ni ile moja. Huyo msichana angelisikia mwenzake vile anamwambia akae kwa hiyo nyumba atulie. Angoje tiketi yake ikatwe kama kwa hiyo nyumba, atoke kwa hiyo nyumba akienda nyumbani kama anataka kuenda nyumbani. Na Debra, nakwambia believe me or not, mimi nilikutana na Mwarabu wangu na nilikuwa nimebakisha only 5 months niende nyumbani. Lakini imagine sijaenda nyumbani. Nilirudi, niko kazi, nimetulia. Ataweza kurelax. Arudi atulie. Hiyo muda inatubakisha avumilie. Hii ni mapito, siku zinaenda. Awache kuchukua kurudisha hapa comment section already, amerecord, ametuma clip. Siwezi mrudisha hapa tena. Clip yangu inaenda kuwa viral because of this story. Siwezi mrudisha tena. Wacheni tu tumalizie hapo please. Akitaka ako hapa amesikia na masikio yake, kama atataka kukaa sawa. Kama atataka ngoje ticket sawa. Mimi ombi langu ilikuwa ni apewe ticket. Huyu msichana amebakisha muda gani? Hakuna vile watamrelease hiyo mwachilia aende. Mwaka mmoja amefanya mwaka mmoja na miezi saba. Amefanya miezi saba. Ni sawa, ajaribu dadi yake, lakini ule Muhammad ni ule tu Muhammad mmoja mwenye mnasikianga. Miaka nenda miaka rudi. Kitu ya kwanza, kama kuna kitu yoyote kama nguo ama hadia yoyote aliyopewa, anaenda kunyang'anywa. Anaenda kuteseka. Mwanamke labda afike kwa ile ofisi hapo period. Hatapata hata pale. Hiyo vile mwenzangu hapa amesema inaenda kuchukuliwa na itapasuliwa. Huyu msichana ako mashakani. Mwarabu wakifika huko wataongea lugha moja. Watamgeuka, hata amini macho yake. Angekaa kwa hiyo nyumba akatulia, angoje kama ni watu wenye wanaweza mrelease, mkatie ticket from hiyo nyumba akienda kwao. Suzan ako very correct. Nani huyu mama ako very right na ako very correct. Anajaribu kumtetea kama dada yake, kama mkenya mwenzake. Iraki mamu, wacha niulize hao wenye wako Iraki. Pia mimi niko Iraki. Kwa nini ulizia mwame mgani nyenye kwa Baghdad ama? Ya Baghdad. Makina Abu Karam mama. Huyu Muhammad yenye anakuwa kwa msichana kwa Syria. Huyu Muhammad mwenye kuna msichana mzuria. Muhammad wa kipara, Muhammad mmoja tu huyo. Lakini unajua, wacha laki mamu, wacha nikuambie. Hiyo mimi nikitoka Kenya nilikuta na nikapelekwa kazi mahali unaenda 7 hours kutoka Baghdad. Sasa nikaenda huko nikagonjeka karibu kukufa. Nikarudishwa kwa ofisi. Huyo Muhammad mmoja akona kijana yake. Akona kijana. Sasa walikuwa wanataka kunichapa. Nasa yu niko mgonjwa, venya walikuwa wanataka kunichapa, na wacha niwaambie wasichana, uwaka wenu ndio unafanya mnachapwa. Raki mamu, mimi nilisimama kama mkisi, nikaambia Muhammad nibuse ndio ujue wa Kenya ni akina nani. Walikuwa na fimbo, walikuwa wanaume wanne, na walikuwa ready bajiri kunichapa ya ukweli. Nikamwambia nichape ndio mjue wa Kenya ni nani. Kenya waliniangalia hii. Ule mwingine anakuja anataka kunipiga ngumi, anapiga ukuta, na mimi namwambia nipige ndio uone. Sasa hii uoga ninafanyanga dada zangu mnachapwa. Sasa nilikaa hapo, nikakaa hapo, nikakuja nikatafuta kazi nyingine, nikaenda. Lakini nikakuja kazi nyingine sasa, tulikuwa wasichana wengi, mimi nikabadilishwa ofisi. Badilisho, nakwambia nimechange nyumba mara 4. Ofisi yako unaipigia simu wanakukutia. Ukiwaambia shida, ndio wao kwa mlango mara hiyo. Sasa mimi nilikuwa huyu msana ngeko hapa juu. Ndio nimeandika sana, lakini sasa sijui kama huyo mwingine ari. Mimi ningemconnect apewe tu passport. Ama akika, kama anataka kazi ningemconnect na ofisi yangu apewe kazi kwingine.
ama kwa ama nimleta hapa kwa mdozi wangu juu mimi nilikuwa nimemaliza, mdozi wangu akaniambia nimtafutie msichana. Sisi tuko karibu kidogo. Hakuna wacha tu aende tena. Hadi ndio sasa wanakuwa wanataka kuinua. Si mimi niko hapa na sijawahi biwa. Si wote nategemea pia. Unajua mimi ni mwoga wanakucha panga. Si niongea kiazi. Nimetafuta nafasi. Raki mama, nimewazarini. Nyamazeni. Okay. Wacha tusikie. You want more? Mama, I want more. Yes. Bad. Okay. So mad. Umesikia mdosi wake? Anasema nini? Anamuuliza kwani kila siku tutakuwa tunarudi ofisi kila siku. Wacha laki mama, wacha nikuambie kitu. Unaona huyu msichana? Ya nani yako na wadosi wazuri? Venye mimi nimeangalia mwanamke anakaa mzuri, sababu Iraki si kama Saudi. Iraki Mwarabu kukugusa si rahisi hivyo venye unatarajia. Awa wachapangi watu. Baidhe kama kuna kantu, mimi nimefanya Saudia na Iraki. Iraki Mwarabu kukupiga, sioni kama umefanya nini ndia. Awa watu tena wanakuanga. Awa watu tena wanakuanga aje, akikusautia, anarudi. Sijui kukuanga aje, anarudingi, anaona kukia. Atampeleka kwa ofisi ama? Msichana angesikia angekaa ofisi ndio atachukua. Huko wale watu wanachapanga watu wana mimi guys wanafanya kazi wanasema amefanya kuongoza tipo. Amefanya kazi yake leo vizuri, hakuna shida. Amefanya kazi yake vizuri, wanashinda shida iko wapi? Hivi tu kila siku akili yake iko tu mimi sana. Na shida ni Muhammad atamuumiza. Mamake na kisu ujaribu kumuita tena uone kama utanini atakusikiza kaa kwa hiyo nyumba hadi akatiwe tiketi haki. Amenitumia details zake nitaongea na yeye. Sina nataka nimalize. Naona hivi jaribu tu kumuongelesha juu kulingana venye watu wanasema eti akienda kwa ofisi atachapu kisikia kitu yenye watu wawili watatu wanasema the same. Hebu kidogo na mimi pia niongee na shuka. Pia mimi niko na shida ya kuwekewa simu. Raki mamu, asante sana kwa kunipandisha. Pia mimi niko na shida ya kuwekewa simu, niko na tu nawekewa tu 2 hours ndio natumia kuongea na simu. Hiyo nini ikiisha narudisha simu na wananiwekea. So saa hii niko karibu kumaliza contract. Nimefumilia ile ya kutosha. Juu nikirudi kwa ofisi mama, Firaa wasichana wengine wanasema ni kuchapwa kichapo. Yes. Ni kuchapwa na hebu nyamazeni. Nyinyi mnaongea mimi naenda nitaenda chini. Huyo msichana wetu asiende nyumbani please. Huyu mamake Oti chana nilimuuliza huyo msichana ako wapi? Niliona comment zake huku chini ile time yenye ilikuwa online live chana. So huyo msichana angekuwa msichana mzuri, Mungu atembee na malaika amrinde hapo, yani akuwe na mafikirio ya kutorudi kwa ofisi. Please. Ofisi unaenda unafungiwa.
unanyanganywa simu, unakuwa ofu. Na ukiuliza watu wengine kama ni bosi yao, ukimuliza huyo msichana ako wapi, watakwambia aje afadhali atoke hapo kwa nyumba katiwe ticket. Kama nyumbani hiyo kitu inamlazimisha harudi nyumbani, lakini akienda kwa ofisi my idea ni kubaya. At least akae hapo, huyo mama uti yako mnajuliana hali, anaju mnamjulia hali uko wapi, mnaendelea aje, mambo yanaikoaje hivyo tu. Lakini akienda kwa ofisi my idea hapa Iraki, Iraki ni kubaya kwa watu wengine, sio wazuri, sio wote. Wacha kujipiga, kama wewe uko kwa nyumba mzuri, shukuru Mungu, sio wote. Hivyo tu ndio mimi naongea, asiende kwa ofisi, asiende kwa ofisi, asirudi kwa ofisi please. Simu ina ananyanganywa, ana hakuna wifi, mtakomunicate aache mamu. Hiyo tu ndio nawaomba. Mama Oti, uwezi muongelelea achiwe simu afanye kazi yake na amani, mimi wale akingoja hiyo ticket. Acha nikuambie kitu moja nani Debra. Hmm. For the longest time, mimi nikikuja hapa nikiwa mgeni, tulikuwa na hiyo shida ya simu. Nikaongea na mam, nikamwambia since Susan anafanya kazi, mpatieni hata simu aweze ongea na mam na watu wake Johananga time vile. Akaniambia sikatai kumpea simu. Shida ni anawacha watoto wanaanguka. Anapotelea kwa simu, anaacha watoto wanaanguka. Aya, ameambiwa fanya kitu fulani, ako kwa simu. Unaona? Sasa hiyo ndio kitu ilimkasirisha tena zaidi, ndio wakachukua simu. Kwani unataka kuniambia mimi ni mzuri sana, mimi Mwarabu aniwachie simu, anyang'anye Susan simu? Kwa hivyo ana concentrate kwa simu sana na vitu. Ninaongea tukiwa na yeye hapo hizo vitu zote, ili aweze kusema kama ni uongo ama ni ukweli. Anasema watu wote tena wanasema mimi ndio mbaya, mimi ni Kenya nimefanya na yeye kazi, mimi ni mbaya. Kukatai mimi ni mbaya, lakini wacha ukweli kabidhi. Nataka kuwawekea hapa screenshot za Susan akiongelesha madam wake. Stay tuned kwa sababu nimeamua wacheni sasa kwa. Mimi nataka kuuliza kwani mkikuja kutoka Kenya, si contract inasema unajua Debra, wacha nikuambie kitu. Wasichana wangu kwenye kinatusumbuanga ni uoga. Unajua mimi nikikuja contract yangu ilikuwa imesema 300. Kitu kingine, contract yangu ilikuwa imeandikwa. Mimi singoja kidogo. Huyu ni Susan na mimi. Unaona? Na by then hata mimi niliomba sana. Niliomba sana nikawaambia tafadhali. Mimi sana hapo. Wanafanya ongea na watu wake. Wacheni aongee na watu wake. Akase wakampatia simu, kumpatia simu. Imagine alirudia the same thing after hata kumwambia. The same thing. So ni yeye mwenyewe ndiye amekosa. Hata wakati anaenda kulala, ako na earphones. Madam anakuja anabisha mlango, anapata ako na earphones kwa masikio. Mimi siko huko. Video zinachukuliwa. Hao watu wako na videos. Debra, hao watu wakiamua watoe videos. CCTV footage, hamtaamini. You won't believe. Utasema mimi ni mbaya, lakini I'm trying to cover up stories of Susan. Susan ni muongo the first thing. Sasa Mkenya mwenzetu, lakini ile kitu anafanya. Nimewachana comment section, nimeachana na screenshot. Sitaweza. Lakini ni waulize, contract si inasema tu hours ya kupumzika? Yeah, inasema tu hours ya kupumzika, atukatai. But inategemea na boss wako. Arafu tena kitu kingine, unaona hata mimi nikikujanga contract yangu ilikuwa inasema 300.
kufika kwa ofisi wananipeana na 250. Niliwaambia nirudishe kwa hiyo time sikuwa nimeenda kazi. Nikapatiwa posi wa 250, nikawaambia nirudishe Kenya. Wasichana wote wote mso wa Kisii walienda na 250. Mimi nikakataa kata kata. Nikasema mimi wacha nirudi home. Si nilipelekwa nyumba ya tu, ya nini ya 300. Alafu tena we aki ofisi yetu kuna nyumba niliataka tukachapana na huyo kijana wa huyo nyumba. Tukachapana. Tukapiga na kufikana. Nikapiga wewe simu wakanikuchia. Shukuru Mungu ulipata. Alafu kuna kitu nilisikia mtu mwingine akisema maskari. Waacha watu wenye mpokeje waacha niwaambie. Tulichapana na kijana huyo nyumba tukiwa kwa barabara, maskari wanapita tu wanatuangalia. Na hiyo nyumba yenyewe ilikuwa karibu na police station. Tunachapana hapo kwa barabara na huyo kijana hadi alikuwa ananipepea kisu. Na maskari tu wako hapo wanatuangalia. Hapa Iraki hakuna askari hapa si kama Saudi. Ati maskari watakuona ukiwa unateseka wakuchukue. Wana shughuli na wewe. Na nimesikia pia jela za Iraki ni mbaya sana kushinda zote. Mimi sijuangi lakini Kenya najua maskari ni hata wakiona ukitolewa damu. Mimi nikwambia tulichapananga na kijana mwingine Debra nyumbenye nilikuwa. Hadi kwa barabara tunapigana na maskari wako hapo. Wananipea maji wananiambia kunywa maji. Nguvu zako ndio inakusaidia. Huko ni kubaya bana. Acha niwaambie. The first thing ukifika kwa Mohamed anakuitisha simu, unampea simu. Anakuitisha pesa uko nayo. Atakuchukulia pesa na hakuna penye utampeleka. Hakuna. Huyo anakutandika mpaka anakugonga na bunduki kwenda anga ufufuke. Ni venye Mohamed ukiwa muoga Mohamed atakuchapa. Unajua hakuna cha uoga. Hakuna cha uoga. Yeye anakugonga. Anakugonga vilivyo. Ule kitu wako aliendao. Hakuna Kenya ni embassy ni Iraq. Sio? Hapana. Hakuna. Ukiingia kwa mikono yao wanakutumia vile wanataka. Juu hakuna penye utawapeleka. Lakini watu wengine haki kama mimi, haki mimi wacha nishukuru Mungu. Imagine mimi Debra nimepita nyumba 4 na sijai apokea mtu usimbaya. Ni ugonjwa ndio unanitangatangisha. Unaenda lakini ni narudi. Sio kwenda nyumbani. Nyumba ya kwanza niligonjeka, ya pili nikagonjeka pia, ya tatu nikapelekwa mahali hakuna chakula, nikapepa bagi zangu, nikamwambia nitie taxi nikarudi kwa ofisi. Ndio nikakuja hapa kwenye niko sasa nimemaliza contract. Wacha nijaribu nimalize hii show, nitafute huyu msichana juu amenitumia details zake na saizi yako connected kabla mimi hajamnyang'anya simu, niongee na yeye. Tuone vile kutaenda. Kwa sababu all the same ni tena narudi hapa kumtafutia msaada. Unaona kikiumana narudi hapa kutafuta msaada. So it's better mimi ingie kwa inbox yake tuongee one on one. Tuone vile kutaenda. Kwa sababu at the end of the day she's our sister. Hatuna option. Unaona? So wacha niongee. Mimi nimeona hiyo clip yake ikipita by the way lakini si kwa na mimi watu wajue tu mkinitumia nini lazima at least mtu awe akona details. Siwezi anza kufanya kazi kama sijui mwenyewe. Yusa zingine unaweza fuatilia clip upate ni kitu ya last year wewe imekufikia saa hii. Unaona? Wewe unashinda unaanzia wapi? Ni vizuri tumemuona. Ebu muulize kama anaweza kubali akuchiwe. Mwambie aje Debra anaweza kubali akujiwe. Asiende kwa ofisi lakini mtu amkuje. Kama utampea passport yake. Sasa kwani unadhani anaweza pewa passport? Kwani si Mwarabu ni pesa yake alimlipa ndiye akapewa maid. Sio ni aende kutulio yake Mboi. Kuna hapana si kukemboi. Kuna wengine wanapatiana passport. Unapewa anga passport kama umemaliza 2 years. Yeye ako na 7 months. Na Mohamed haizi kupali kitu kama hiyo. Happen kwa ofisi yake. 7 months itabidi aende nyumba nyingine mbaya. Haizi kukuchangia nyumba. Bado tu makao ni pale pale. Kwanza anasemanga kama umefikisha 7 months hakuna kukuchangia nyumba. Makao yako ni penye ulianzia tu. Hapo ndio utakufa. Utakufa dereva maganga. Yeye. Tatu nicheke juu mimi.
Kwanza tuambiane mema, let me go to her inbox tuweze kuongea. Nimeshukuru sana kwa kutune. At least itakuwa nawapea platform ya kupiga mshahara. Nataka ni correct mamake. Mamake Oti alisema ati wa Kenya hatuna umoja. Unajua the mood umeleta Mohamed. Kesho wakinirudisha mimi kwa ofisi. Unajua ata deal na mimi proper. So ni vile tunachunga kazi zetu na kuchunga maslahi yetu. Jupia sisi tuko huko. Asisema watu wa Kenya waliogopa. Tumeogopa kwa sababu tunachunga kazi zetu. Juu the more tukitokezea, huyo mtu atatutafuta. So, lakini sasa unaona mimi sasa kama mimi nikimtafuta kama laki mama. Kusema mimi nimtafute kama laki mama. Hakuna mahali hata nini. Unaona mimi si mfanyikazi wake. Sisi na laki mama familia tujui. Unaona? Ndio hiyo sasa. Lakini hiyo mambo ya kupiwa mimi ndio nimesikia karibu inani. Unajua mtu anaweza kupiga uwezi jua anakupiga wapi. Unajua watu wanatuona like we are made of metals. Mtu anakupiga tu hataki kujua anakupiga wapi. Na anakuumiza. Huko anatupiga. Unasikia vibaya. Tunafanya tulikuja na mlango ya nyuma. Hakuna embassy. Wanaweza tu ndio shida tu wanafikiria. Hiyo ndio shida. Okay, wenye so wali, guys, wenye mko hapa comment section, wenye walikuja na Hussein walifollow, wanitafute niwaambie kitu. Wewe ulikuja na gani? Na tena kutoka Kenya. Hiyo platform nimewapatia hata mkiwa Iraq, you follow each other watu wa Iraq. At least mform hata group itawasaidia. Ulikuja na Hussein? Ulikuja na Hussein na unachapu wewe ndio una Hussein. Kama ulikuja, wacha niwaambie, wasichana wote wenye walitoka Kenya na Hussein hakuna kujabu. Kwanza ukipigia Hussein, ukuje nikupe namba ya Hussein mwenyewe. Ukimpigia na uambie wakurudishe mara, wewe kuja nikupe namba. Nifuate ile box. Huyo hapa anaitwa Rose anasema ati alirudi Kenya na flight ya mizigo. Anajifanya kama Rose kuongea. Mimi nimesema wenye walikuja na Hussein, ukuje nikupe namba. Kama ulikuja na Hussein uwezi chapua huko Iraq. Anawapigianga simu mwenyewe na anawaambia wanakurudisha wenyewe ndio kwa ofisi. Hussein mwenyewe. Hussein alibadilika. Si yule. Wacha tukutane kesho watu wangu ni walifanya kazi. Wacha pia mimi nienda kuoga. Asante Debra kwa miezi mbili yenye imebaki. Okay, bye. Hii miezi nne yenye